Alright, Maridadi. Asante sana. Pozikibisha, Maridadi. Na hivi basi ndivyo tunakuja kurianza picha yetu sasa. NTR ama ukipenda Rama Rao Junior. Akuwa hapa basi ni starring kwenye orosinima. Na ruti ni za mwanzo hapa basi bila shaka para ukipenda wa sinema. Ni kwenye ruti za ma introduction shisha. Mera Bharat Mahan. Alright. Inasemekana hapa basi kati ya zile inchi na ambazo zimeweza kuendelea sana hapa basi bila shaka pale ni inchi ya India. Rest Mafia. Ni pali ambapo hapa basi bila shaka pale maadui wa kila aina hapa basi ukipenda ma terrorist, ma mafia na ma inchi ambazo zinashindana hapa basi na India zimejaribu kuharibu hapa basi bila shaka pale inchi ya India. 2007 na zikashindwa. Harikadharikabishi watu ambao wamekuwa hapa basi wakingangana sana kuharibu India ni kiwemo materrorist. Materrorist wamehusika hapa basi bila shaka pale na kulipua sehemu mbalimbali za inchi ya India kama vile Mumbai na sehemu zinginezo. Lakini mbali na materrorist kungangana basi na kushindwa, kuna vikosi ambavyo basi vimekuwa hapa basi zikishindana sana hapa basi bila shaka pale na inchi ya India na serikali ya India. Vikosi vinajulikana kama vile vya kimafia. Mwanzo kati ya mamafia ni kiwemo jamaa kwa jina la Sadhubai. Sadhubai amekuwa ni jingili moja hatari kubwa zaidi. Mwanzo baada ya materrorist kujaribu kuingilia hapa basi bila shaka pale na kulipua inchi ya India, materrorist wamekuwa wakishindwa sana baada vikosi tofauti vya special forces vya India kubishana na wao. Lakini sasa hapa basi materrorist waliweza kuungana na jingili moja ambaye anaogopewa zaidi, jingili wa kimataifa, jingili ambao hapa basi ni jingili anaogopwa kote Asia, jingili kwa jina la Sadhubai. Lakini Sadhubai hapa basi bila shaka pale Sadhubai hakuna mtu amewahi jaribu kumchallenge isipokuwa mtu mmoja tu ambaye alijaribu kumchallenge. Brother Sadhubai. Wa. Kihira Robert. Tukuje kupata brother ke Sadhubai. Brother ke Sadhubai mwenyewe ndio huyu. Robert filmoka diwana tha. Roz to filme dekha karta tha. Par. Ya. Nike baat. Alikuja kumwambia hapa basi bila shaka pale wewe umeweza kucheza na sisi na hakuna mtu ambaye amewahi hapa basi bila shaka pale kucheza na Sadhubai. Sasa huu ni jangili wake Sadhubai. Huyu ni gaidi wake Sadhubai. Alikuja kumwambia hapa basi hakuna mtu amewahi jaribu. Hakuna mtu amewahi jaribu kucheza na Sadhubai hapa basi isipokuwa wewe. Na kwa hivyo mbali na kukuua lazima tukusukumie mateso. Lakini kabla tujakuua lazima tuweze kukupunish. Babake akaletwa. Babake mwenyewe ndio huyu. Aliweza kuletwa. Jamaa ambaye amewahi tu karibia basi kucheza na Sadhubai. Jina lake hapa basi ni Rama Rao. Rama Rao ndiye mtu ambaye amejaribu hapa basi kucheza na Sadhubai. Sadhubai ambaye ni gaidi, mafia na tena ni terrorist. Wodolo yaye. Ikasemekana babake auawe. Babake kwenda kuuawa. Rama Rao alivunja zile chuma ambazo alikuwa basi bila shaka pale amefungwa nazo, kisha akatupa mnyororo, mnyororo kapita na kile kisu kwa maisha babake shasha bash, kisha akawasha moto na kisha akaamua kukabidhiana na kile kikosi cha kimagaidi. Sasa Rama Rao jina lake original hapa basi Rama Rao. Wa Rama Rao NTR Rama Rao bado ni kwenye ruti za ma introduction. Ukipenda hapa basi bado ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Ala pinjara tod kar bahar aata hai to shikari shikari ko shikar ban jata hai shikari ban jata hai. Wa aliwanza sasa na yeye kifika na upande mkono hapa basi ni wazimu cheki uwa yeye. Lakini wanaua wanaua nani wamefacheki kwanza silaha moja. Silaha ambayo hapa basi inajulikana kama vile haina jina. Silaha ambayo inajulikana kama vile haina jina. Hiyo ndio jina ya ile silaha. Kisha akaanza sasa. Rama Rao. Rama Rao. Why? Majingiri wake hapa basi Sadhubao. Sadhubai yani. Sadhubai majingiri wake kuvunja vunjwa shasha. Majingiri wake Sadhubai wanavunja vunjwa style kama hiyo shasha. Majangili wake Sadhubai cheki maneno. Magaidi wake Sadhubai wala la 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 anawavunja vunja disaini kama hii shasha. Wae anaitwa Rama Rao dangamanya.
kuwa wewe kuwa andari ya shasha kuwa vunja vunja kiwa serious mwingine unakuja kupata unapata unapata nani kuvunjwa shingo live chukua why flying and powered kick abana machizo mwingine ukabamba na nyongwa kisha wekwa kando ni mnyama fika ni upande wa mkono yeye ni umeme nani wekwa kando ai salala majengiri wake sadhubai majengiri wake sadhubai wanaonyeshwa moto chaki wanaonyeshwa moto star kama hiyo kisha akaona dinga linakuja akakanyanga chuma lilikuwaga hapa kukanyanga chuma hapa basi pale mbele pakafunguka kufunguka dinga likainuliwa cheki kwanza kuipiga risasi ile chuma dinga likainuliwa rikakuja riku nimepita juu yake stara kama hiyo cheki dinga linapita juu yake stara kama hiyo kisha mpira wa moto basi unapita kando kando disini kama hiyo bado wa ramba chini mbaya mbovu ha kisha akachomoka na babake disini kama hiyo shasha akachomoka na babake disini kama hiyo yule jangili kuona venye watu wamefanyiwa ilibidi aweze kuhepa shasha ilibidi ahepe wa na hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji hapa basi hapo ndipo jamaa wetu alikuja kufahamishwa kuwa kuna venye ambavyo ameweza kuwekwa wanted mpaka naona police kuro upande wa India mwanzo hapa hakukuwa upande wa India hapa kulikuwa hapa basi ni upande wa Macau ipo tuchumuke ara zenye hizo turudi sasa hapa bila shaka pale tu kuingia upande wa Italy nona tuchumuke upande wa Hong Kong tukuingilie hapa basi bila shaka paro upande wa Italy upande wa Italy hapa nipo tunakuja kumpata hapa basi manze pia starring kwenye Rosinima kamanze kwa jina lake kamili hapa basi bila shaka pare Kanjar Angawa Kanjar Angawa jina lake Rosinima hapa basi ni Janaki Janaki kamanze kenywe ndi kwaka Janaki ni kamanze kengini hapa basi bila shaka pare kamanze kazuri kamanze karembo sana tena zaidi ambako hapa basi bila shaka pale kale kamanze unasikia hapa basi ni kamanze ambako kaka upande wa Italy hapa dugu brother mpenzi mtazamaji hapa ni upande wa Italy kweli hapa ni upande ya sabra shaka paro kupenda ni upande wa Italy hapa shasha haka kamanze kwa jina la Janaki kakuna mabishte wake wawili ambao haba si ni makazini wake lakini Janaki ni mtu ambaye kila siku usiku na mchana anangangana kufanya vyema. Anaamini hapa basi haufai kukula chakula, haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya nini? Haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya kitu mzuri. Alikuja kuita makazini wake akamwambia, "Kujeni niwapeleke basi tukatembee." Janaki. Yeah. Janaki aliita makazini wake anataka kwenda kuwatembeza. Lina? Janaki. Oh. Aliwachukua. Oh. Hawajui anaenda wapi. Unaona? Lakini Janaki nimekufahamisha basi ni manzi ambaye anapenda kutenda wema. Kwa hivyo aliwachukua stara kama hiyo. Eh, to hame inke saath chalna hoga. Hum to ghumne jaane wale the, tum hame hospital kyun leke aaye ho? Tension mat lo, chalo. Good morning sister. Good morning. We would like to donate blood. Tabhi tumne kufika hapa, aliwaambia amekuja ku donate blood. Kai. Yaada kha. Amekuja kupatiana damu. Moja. Akwambia kabla hujakula hapa basi breakfast. Lazima mfanye kitu nzuri ya kufanya hapa basi muweze kupata nini? Breakfast. Punde sipunde akaambiwa wao hii, kuna mtu karibu kufa. Kukufa anahitaji hapa basi a blood group ya B. Ula, kya baat hai? Tum sab log theek to ho na? Aliweza kumuita hapa basi uncle. Sorry. Aliweza kumuita uncle yake. Kya karti ho? Shooting ko uncle David. Uncle David akafahamishwa namna gani? Babu bhai na uncle. Shooting coordination se pesa. Yeah, uncle, tumekuita hapa kwa sababu kuna watu wanahitaji damu. Akadai juzi tu nilitolewa damu nyingine. Ai Janaki, utamaliza damu yangu. Ni huyu? Ndio ndio ni huyu akona damu. Okay, guy wo hoye. Akaenda akatolewa damu. Baada kutolewa damu akakuja kuwa amekonda na amepatiwa epo. Hamka si uncle Janaki. Janaki ni maisha gani? Damu ametoa kikombe mzima, alafu napatiwa tunda moja tu la epo. Atinambu hapa basi damu yangu itarudi. Hii ni maisha gani Janaki? Kila wakati unatuambia tufanye mambo mazuri, lakini huu uzuri hata ulipwi. Juzi uliniambia nikopeshe mtu pesa. Sasa badala anilipe hachukuagi simu. Punde sipunde jamaa akapiga simu akamwambia wewe nitakulipa deni yako. Kya uncle? Usi producer ka phone tha usne pesa chuka diya hai. Maine kaha. Ah unaona sasa aye kweli wewe ni mzuri. Wapi dad? Hey, sasa leo kuna leo ni siku ya kwenda kutolewa figo.
Wacha anko yake asikie. Ha? Leo tunaenda kupatiana figo. Figo hii. Figo hii ali disappear kimijistically. Figo hii ndika piu. Yaani nimepatiana damu. Alafu sasa unaniambia baba yakupatiana figo. Ai, siwezi nikataka mchezo kama hiyo hata kidogo. Wololo yaye. Walikuja Janaki alikuja hapa bila shaka pale. Mwanzo ni pale ambapo amekuja kufanya mchango. Unaona? Janaki amekuja kutengeneza hapa bila shaka pale mchango. Mchango ambao hapa bila shaka pale na mchango wa kusaidia watu walio na shida hapa ya figo, watu ambao wako na shida ya umaskini, watu ambao wako na shida hapa wanahitaji damu na kadhalika. Kwa hivyo Janaki alikuja akaitisha mkutano basi stara kama hiyo. Unaona? Janaki alikuja akaitisha mkutano stara kama hiyo. Kisha wakaanza kuchanga chapa. Ili utafaria. Sasa wanashindwa watatoa wapi pesa? Unaona? Zamir ko jagana padega. Adhe, ye language samajh. Kadai lazima kuweza kuchezwa mziki wa kutumbuiza watu ili watu waweze kuchanga chapa. Kumbe wakati huo nani alikuingilia? Ramarao. Ramarao alikuingilia, akaanza kucheza mziki. Sasa venye Ramarao alicheza mziki, watu wakaona kweli hapa kuna watu wanafanya donation. Yaani kuna watu wanahitaji donation. Kwa hivyo watu wakaanza kuja kuchanga pesa. Cheki. Watu walikuja hapa sibrish kapara wakaanza kuchanga chapa. Cheki. Ramarao amekuja kuleta mziki. Sasa nao akakuja wakakaa hapa mbele. Sasa mziki unachezwa pale lakini watu wanakuja wanachanga pesa. Unaona? Watu wanachanga pesa. Jambo ambalo liweza kumfurahisha sana hapa Simanzi. Mwanzo ule mchango uliweza kuwaletea pesa mingi zaidi. Hey, Janaki anaenjoy. Mwanzo mziki wake hapa basi Ramarao unafanya waweze kupata hapa basi bila shaka pare pesa kwa wingi zaidi. Naelewa, si ati anachanga hizi pesa aende kanunue mavazi ama kanunue hapa basi sodulia ama kanunue waruwaru. Hapana. Anachangisha hizi pesa basi akasaidie watu ambao wanahitaji usaidizi, kusaidia kulipa watu hasa kulipia watu hospitali, ala kusaidia kupeleka watu operation ambao wanahitaji hapa basi bila shaka pale kubadilishwa figo na kadhalika. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo hapa basi manza wetu wanafanya. Kitu ambacho wanafanya ni kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki. Aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki ambao hapa basi ukawa ni mziki uliweza kumsaidia sana manze wetu hapa basi bila shaka para Janaki katika ile harakati basi bila shaka para kuchangisha chapa. Naona katika harakati ya kuchangisha chapa waliweza kuchangisha chapa, wakachangisha chapa mingi zaidi ya bila shaka pale huko bado Ramarao akicheza mziki. Ilikuwa mziki ulichezwa kweli kweli dugu brother mpenzi mtazamaji. Mziki ulichezwa kweli kweli tazama. Nai. Sasa baada ya kucheza mziki Kufu just ariji hapa basi arihepa stara kama iyo. Padu jamaa wetu Ramarao. Hey. Lakini manza na mfuata. Wakati manza na mfuata jamaa wetu unajifanya kuna kamanza ambako amemkrezi. Unaona? Jamaa wetu Ramarao akaanza kujifanya kuna manza na pigia simu manze kwa jina basi la Saira Bane. Unaona? Sasa hata hakubonga na Janaki. Nuna sikia, Janaki amefurahishwa sana na huyu jamaa wetu kwa kitendo ambacho ameweza kufanya kusaidia kuchangisha chapa. Yes, naona? Sasa hapa basi ikawa ndivyo hivyo, jamaa wetu alikataa kubonga na manzi. Baada ya siku mbili tatu na wakati manzi alikuwa anamfuata, jamaa wetu alijifanya kuna kama manzi fulani anapigia simu. Baada ya siku mbili tatu, alikuja akaanza kupiga simu. Hey,
kama unaweza nifanya namna hiyo, mimi nimeamua kujua, akaamua kujua. Wewe goja. Sasa Janaki aliona hapa basi jamaa wetu anataka kujua, anaona Ramarao anataka kujua. We, kwa nini unataka kujua? Kwa nini unataka kujua? Alimwambia hapana, mimi lazima nijue. Naelewa Janaki mission yake ni kufanya mambo mazuri. Mission ya Janaki ni kufanya mambo mazuri. Unaona? Hiyo ndio mission yake. Sasa alikuja akamuuliza, "Kwa nini unataka kujua jamaa wetu? Kwa nini unataka kujua?" Mwambie hapana. Mimi kama demo anaweza nisaliti namna hiyo. Demo mwenye napenda na moyo wangu wote. Eh? Eh? Kaulizo demo anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Bane. Saira Bane. Saira Bane amenifanyia madharau. Imagine tulikuwa tufunge doa, tulikuwa tumefanya kila kitu, alafu akaniacha. Maza kamwambia wacha kujua. Hapana, wacha nijue. Wacha nijue. Nero hakuna mtu kama huyo. Ni plan ya jamaa wetu ya kumuingiza huyu manze box. Mwambia, imagine Saira Bane. Tulikuwa tumependana. Eh? Wakati wa mwisho ananiambia ati hanitaki. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Manza kamwambia hakuna haja kukufa. Unaona? Sasa ikabini manze wetu Janaki amchukue hapo hapo na yeye ati hili jamaa sijue. Unaona? Sasa manza kaanza kumuonyesha uzuri wa maisha. Kama kwa kuwa wewe, wacha niende nikufe. Iko haja gani ya kuishi maisha kama haya? Manze namwambia wacha kukufa. Eh? Watu wamekuwa na taabu. Mimi nimebadilisha maisha watu wengi zaidi. Watu ambao wamekuwa na shida mingi. Nikabadilisha maisha yao na wakaanza kukaa maisha mzuri. Kwa hivyo wacha kufikiria namna ya kukufa. Wacha kufikiria namna venye utakufa. Fikiria kuishi. Thanks. Eh? Dragi turagi kati ya leo, wacha mimi nikajue. Akaambua hapana. Watu wanabadilisha maisha na wanakaa maisha mazuri sana. Nitakuonesha watu tofauti tofauti ambao nimebadilisha maisha yao. Ni kazi yangu, ni nia yangu, na ni plan yangu watu wakae maisha mazuri. Kwa hivyo wacha kufikiria kujua. Juu kijua utaenda kwa shetani. Ukikaa uhai utakaa ukule na ukunywe na upate watu wazuri. Kwa hivyo usijua jua hiyo demu, usikubali kukufa jua hiyo demu. Maisha ni mazuri. Maisha mazuri sasa gani? Eh, kutoka tulikuja hapa hatujakula. Sasa ibua gari. Yeye haidi kukufa. Kambua goja. Kuja ni kuonyesha maisha. Kuja kambua, unaona huyu mtu. Huyu mtu alikuwa pikipoketa. Anajulikana kama vile James pikipoketa. James? Sasa siku hizi anakujaga na anajifanya mchongo. Watu wanampatia pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Unaona, watu wanampatiaga pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Jua aliona badala ya kuwaibia akuja jifanya mchongo. Unaona? Na alikuwa pikipoketa, nikamuongelesha akabadilisha maisha. Sasa watu wanakujaga wanampatia pesa. Haya, kuja kwambia ni makazini wangu. Ni kazini zingi. Mimi makazini wangu, huyu ni mtu anataka kujua. Sadmi me hai lover ni dhu. Hawa ni makazini wangu. Tunakaaga na wao hapo upande wa Italy. Unaanza kuambia nataka kujua eh. Wacha nikajue. Mimi hata sijaishikwa na mtu nikasikia kichwa yangu inaguza nyonyoo zake. Siku mingi. Sasa mimi naona kama sitashikwa hivyo kichwa iguza nyonyoo, mimi naenda kukufa tu mara moja. Eh, sasa moja ajitolee tu. Kama amunishiki. Okay, wekelea kikuja kuja. Wekelea kichwa kwa nyonyoo. Eh, basi usikufe. Usienda kujua. Hai ni ulimu. Tuta today tukaanza kudai ni ulimu. Takuaje ati sasa ati kichwa lazima kikae kwa nyonyoo. Kambu usijari, mimi nitakufanyia kila kitu, bora tu ukae maisha mazuri. He? Na unaona nimekuwa maisha ya James, huyu, James the pickpocketa. Kuna jamaa mwingine kwa jina la Dasu. Dasu niliokuwa maisha yake. Ni mtu sasa ameokoka, anakaa maisha mazuri, na kitambo alikuwa anataka kujua. Ati Dasu, Dasu alikuwaka jamaa, anataka kujua. Nikaenda nikamkombolea nyumba, sasa nakaaga maisha mzuri, kazi yake ni kuomba Mungu. Akarvo. Okay. Kon. Mimi sasa nitaka maisha mazuri namna gani? Sasa cheki mwenye nasemekana Dasu mwenye nasemekana ati anakaa maisha mazuri. Alimuenjoy manze ati atajiua. Mwanzo Janaki anapenda kufanya mambo mzuri. Sasa watu wanamtumia vibaya. Mwanzo akicheki mpaka kama Ramarao anamtumia vibaya. Unaona? Ramarao anamtumia vibaya. Juu kuna venye anataka. Sasa cheki naye Dasu anajifanyaga maskini. Kuchungulia akaona Janaki. Abe. Sasa ni kutoa zile chakula, kutoa ile kamnyweso, kutoa kila kitu, kujifanya mtu mzuri ambaye ameokoka. Inda. Bebe. Salala. Elo hapa ni upande wa Itari mtazamaji. Usije kasoa hapa basi ni upande wa Itari. Faster, faster. Speedy, speedy. Akajifanya sasa ati ni mtu mzuri, ameokoka. Please. Asifiwe sana, asifiwe. Hallelujah. Mimi badal gayi hai. Maine bhi apne andar aapki tarah dusron ki madad karna seekh liya. Ya, niko. Bado ninaomba, bado naamini safari yenye tunaendaga biguni tunaenda na asibana asifiwe sana. Mazi kumuambia sasa jamaa wetu Ramarau, naona? Mitha. Huyu ni mtu mwingine ambaye nimesaidia.
nikamtafutia mpaka pahali pa kukaa. Jamaa anasema mimi niko tu bado niko na faith. Bado ninaamini tunaenda biguni. Yes, asifiwe sana. Ta Biblia siwe kagi kando. Ukisoma kwenye chapter ya hapo kado kuteremuka chini utapata imesemekana watu wasaidiane. Nani ni nani? Kwa nini umeleta mwanaume mwingine huku? Akamwambia uni Ramarao. Ni mtu ambaye ameruhusu hope ya maisha. Nini? Mimi nasikia kushikwa niguze nyonyo na kichwa. Nasikia kushikwa niguze nyonyo na kichwa ama nijue. Oh, okay, sasa sitajua. Akiwekerwa kwa nyonyo. Sasa ai ni olibo. Wacha na mtu acha aende akakufe. Ati niwaacha aende akakufe. Kama wewe nilikuacha si ungekufa? Eh? Sasa anasikia tu kushikwa kichwa yake ishikirie kwa nyonyo hivyo tu ambavyo anataka. Eh? Ni kazi yetu na ni mujibu wetu kusaidia watu. Lazima tusaidie watu. Sasa wewe unataka tumwachilie kwa nini? Kwa nini tumwachilie? Oyeyai. Sasa jamaa wetu. Sasa jamaa wetu ni kumenjoy manze, just imagine. Tumeyi pencil wali bat. Akaambiwa sasa wewe Dasu. Janake akamwambia Dasu, ninakuachia huyu jamaa ukae na yeye. Guy, mimi sitaki kuachwa na huyu mtu. Akaambiwa nakuachia huyu mtu mkae na yeye. Nasikia, mkae na yeye. Huyo mtu mkae na yeye. Ah, jamaa akawatwa. Wewe ndugu hii, kwa nini unajifanya? Sasa anaita nani ndugu? Ndugu hii kwa nini unajifanya mtu? Ndugu ni wewe. Sakebera. Sikiza nani? Demuru muno muno. Mimi ni mubaya sana sana. Sasa hiyo nikukuguza nimekuguza sijakugonga. Unasikia? Eh? Najua unadanganya huyu demu. Yes, nasikia? Najua ni kumdanganya unamdanganya. Na kuanzia leo hii hii ni 10,000. Usemage tu uzuri wangu. Sawa. Usemage tu uzuri wangu na usiwahi sema ubaya wangu hata siku moja. Ala, tuchomokara zinyowe hizo. Tukuja kumpata hapa basi bila shaka para jamaa kwa jina na MS Narayana. Nijare? MS Narayana anakuwaga hapa basi bila shaka para yeye na yeye ni jukupai frani ambaye anadai hapa si yeye ni producer frani wa mamovie na kadhalika. Na kwa hivyo amekuja kutafuta site poa huko pande wa Italy. Yeye ni is an Indian, yeye mwenyewe ni Muindia, lakini amekuja hapa kutafuta site poa ya kucheza ya filamu eti. Unaona? Amekuja kutafuta pahali poa ambapo anaweza akachezea filamu. Na kwa hivyo, ilibidi akuja kutafuta manzi, mwanzo huyu manzi wetu Janaki ni Muindia. Ala, haka mwaza jina lako original basi ni Narayana. Alright. Kwa manzi alimwambia kuja ni kupeleka pahali pazuri. Ambapo, unaweza, yani pahali ambapo kuna site poa. Unaweza kuja kuproducea movie yako pale kama hapo. Yeah. Ilikuwa ni kazi yake huyo Janaki kufanya mambo mazuri. Yeah. Hata wakati alipata haka kamothe habari ya tihaka kamothe kako area, basi Janaki alikuwa gaeria kukasaidia. Unaona? Janaki alikuwa kamtaa ku make sure basi ataweza kukasaidia na kadhalika. Cheki maneno. Kwa hivyo walikuja kuonyeshwa site. Kumbe sasa ilikuwa kuna magaidi ambao wanatafuta jamaa wetu. Na kanajifanyaga kamjuaji sana. Sasa ati ni site. Kanasema lazima tuchukue pahali pazuri sana. Nelewa Ramarao kuna magaidi fulani ambao wako na ugomvi na yeye. Kuna majangili ambao wanamtafuta Ramarao. Kuna majangili ambao wanamtafuta hapa basi bila shaka paro kipenda huyu Ramarao shasha. Cheki maneno. Kanaambia mimi ndiye nakuaga director. Eh? Huyu sasa ni jamaa wake wa mkono. Lazima kama ni kugoga mtu unagoga mtu unakanyaga kabisa. Unakanyaga unamalizia. Ndiure. Kanajulikana kama vile basi Narayana. Yani. MS Narayana. Socha. Jina la kaka mudheshesha. Ufila. Haya. Karivari ya gagus. Na bila kusahau mtazamaji kwamba na kuiti hapa ni upande wa Itari. Hapa ni upande wa Itari. Sijo kasahau. Bado hapa ni upande wa Itari. Jamaa wetu walikuwa gamta. Ramarao. Harikadharika basi yule jamaa wa kujifanya. Dasupi alikuwa gamta. Lakini sasa majangili. Ndiyo hawa. Wakuwara zanyo hizo na mtaka jamaa wetu. Yeah, guess what? Wee. Isi yo saiti ya serema inakaa watu wako serious. Ne. Kadai, haa watu ni kama wako serious. Tudu. Aye. Na sasa jamaa wetu hataki manzi ya jue atiyana kuwaga na ugomvi na magaidi. Ramarao hataki hapa basi manzi ya jue kuwa yeye kuna magaidi wanamuinda. Walichuka kuna magaidi wamekuja mbiu. Aye. Ne. Aye. Niare. Manzi ya kadai tuwepeni, haa watu wanakaa wako serious. Niman. Hawa watu wanakaa wako serious. Niman. Sasa ikabidi, hakuna mtu anajua ni nani nakuitwa na magaidi. Kwa hivyo ikabidi wata waweza kuhepa. Cheki maneno. Wata walihepa. Huko jamaa wetu ameshika manzi mkono. Ramarao, lakini anajua vizuri zaidi hawa magaidi ni yeye wako na haja na yeye. Lakini manzi kufika hapa kamwambia, kwa nini unatoroka? Si, ili wasiniue. What? Okay. Sulikuwa nataka kujua.
Ndio nilikuwa nataka kujua. Sasa badala ugeaguka pale juu chini ukufe. Siri ukufe ukipigana na hawa watu. Fanya hivi, amini. Ebu imagine hawa ndio walikunyang'anya demu yako mwenye unashindao kiniambia. Imagine tu. Alafu ukasirike. Uwapige ni kama wao walikunyang'anya, ni kama wao walikunyang'anya demu yako. Bash. Iroja maitu na samaga atarikuwa nataka kujua juu yule demu yake. Samanza ni muambia imagine wao walikunyang'anya demu yako. Wee. Unaona inataka kukaa kaa kama ni sinema? Majangili ndio hawa. Lakini kimo hicho kifika ni upande mkono. Elo anakuaga mdedri. Sasa hawa hawakuamini. Mpaka Dasu hakuamini. Venye majangili walifanyiwa. Dasu hakuamini. Venye ambavyo majangili wanafanyiwa shasha. Cheki. Kamata. Why? Ashalala. Ai. Ramarao. Ramarao. Hacheki na wao shasha. Toka. Mukul. Wewe. Eh, unaonaje? Dasu. Amin. Kuona venye majangili wanafanyiwa. Na manze hajui uhusiano hawa magaidi. Na jama, wewe toa mkono. Unanishika namna gani? Badala ukapigana na wanaume na kuja kunishikashika hapa. Salala. Ramalao. Moja mbili tatu ine tano sita. Unataka kukata? Ukate. Ukate. Nani? Jaribu kukata. Ukate. Nani? Jaribu kukata nani ishi? Kichwa. Kisha tondi la kimataifa. We, kisha anajifanya. Guy, madam. Tumia wewe. Unajaribu kuogea na ogea nini mbele ya madam? Unaona madam ameniambia maneno yake ikaniweka nguvu. Eh? Huyu ni mtu ambaye hata anafaa kupatiwa kiti cha ugavana. Kwa sababu maneno yake yanaweka mtu nguvu. Maneno yake yanatia mtu nguvu. Eh? Wacha nikuambie mrembo. Janaki, venye turi niambia ni imagine hawa ni watu ambao wamenikosea. Nika imagine hivyo tu. Nikawatadika kuwatadika. Sasa, manza aliweza kurudi nyumbani ataka kuja kukula lunch. Sasa, makazini waka kuja kumuliza. Hey, ulituambia wa ukuragi chochote kabla ujafanya kitu mzuri. Acha. Lakini aliwaambia sikizeni. Nimekuja kugundua mimi niko na kipaji cha kuweka watu moral. Kwa sababu, hata kuongea tu na mtu. Kuongea tu na yeye. Akawa hatari. Akaanza kutandika watu. Akawacharaza. Na ni kuongea tu, nimeongea tu na yeye. No. Hawa watu ni watu wazuri. Take a movement create karungi. Nataka kutengeneza movement sasa. Ya kuongea na watu wanaanza kuwa na nguvu, wanaanza kutandika magaidi. Okay, looks at. Akaambiwa acha kwanza kufikiria kutengeneza movement. Ujue hawa watu wanakudanganya. Kwa nini? Dasu na Ramarao sai wako juu wanakunywa whiskey. Agar tum wanakunywa whiskey. Na ni kweli ndio hawa sasa wanakunywa whiskey. Habia haja ni kuambia, ae, uu demo nafanyanga tukai maisha mazuri bwana. Ai. Eh, sasa mekoboa hii nyumba, anatubaia kila kitu. Sasa kwanza Dasundi anaenjoy. Juu kila kitu ambacho hapa basi anakula, mazi ndi ananunua. Ati sasa ni kuokoa maisha yake. Sasa Dasu anaenjoy. Lakini kidogo vijamaa wetu, akaona manzi. Kwa glasi, unaona? Akaona manzi. Pia Dasu, akaona manzi. Eh, wea Dasu? Unaona hii, uliniambia ati pombe itanimalizia stress nisijue. Lakini venye mimi ninakunywa ndivyo nasikia kujua. Sasa unaona Dasu venye ambavyo unanifanyisha kazi mbaya. Sasa leo wamegeuza ruga juu wameona manzi. Na hawajageuka manzi hadhani wamemuona. Unaona? Tulikuwa tunasema ati tukunywe kawaini kidogo. Ati ili tutoe stress. Ili mtu aache kufikiria kujua. Lakini hii haisaidi. Na ni vibaya sana kufanya dhambi kama hii. Imagine manzi kama Janaki. Venye ako demu mzuri. Anatusaidia kama mimi aliyokuwa maisha yangu. Karibu nijue. Karibu nijue. Ule mrembo, watu wote wangekuwa kama yeye hapa duniani, dunia ingekuwa mzuri sana. Kama kuna mtu siwezi taka kukosea kwa sababu aliyokuwa maisha yangu ni Janaki. Sare. Kama kuna demu wa maana na mrembo, unaonaga kuwa mrembo tu hivi na amevalia mavazi za Indian.
Naam. Yani amevalia tu mavazi za kiitari. Juu hapa ni Itali. Tunaonaga kuwa mrembo. Juu amevalia mavazi za kiitari. Ebu imagine tu akivalia kitaragu, akivalia tu ki-Indian. Uniambie mdem atakuwa mrembo namna gani? Huyu ni dem mrembo na mzuri, ana roho ya watu na mimi sitaitaka kumkosea. Na hasa isipokuwa ni wewe niambia ati tumalize stress. Na hii kamnyweso mimi siwezi nikataka kukunywa. Juu siwezi nikataka kumkosea. Kuna demu mzuri lakini hapa hakuna demu mzuri kama na hapa na hapa na hapa na makagari yangu. Hakuna demu mzuri kama kama Janaki. Hakuna demu mzuri kama yeye. Janaki mama. Janaki ni madam mzuri sana. Hata mimi aliyokuwa maisha yangu. Mimi mtu akicheza na yeye naweza nikamuua. Huyu ni mtu ambaye ameletwa na Mungu asaidie watu. Ushaona demu mwingine mzuri kama huyo? Niwe hata tumefanya makosa kukunywa hii pombe. Si ndio tumefanya makosa? Lakini ilikuwa tu ni kujaribu kutoa stress, si ati tumekunywa ati ili tumkosee. Hapana. Tulikuwa tu tunajaribu kutoa stress, si ndio? Tuone kama tunaweza taka kuacha kutaka kujua. Si unaona? Tu wenyewe huu demu ni mzuri sana. Wewe unasema mzuri kana mweka view. Mtu wa watu. Mimi nakwambia hata hii pombe sitaki kunywa tena. Kwanza hii pombe naivunja. Mengi. Maza kaambia mnaona? Kaambia makazini wake. Mnaona ni watu wazuri. Oh. We. Sumemsifu sana bana na wewe. Alafu sasa unamwaga pombe. Lazima tufanye hivyo kutengeneza jina. Acha upuzi. Lazima tufanye hivyo kutengeneza jina. Lakini sasa pombe mmwaga. Oh, sijamwaga. Nilichukua chupa yenye haina kitu nikavunja. Yenye iko na pombe nikaweka hapo. Na wewe msoli. Hakumwaga pombe. Ilikuwa yote hapa si bila shaka pale ni plani. Niona ilikuwa yote hapa basi bila shaka pale ni plani. Janki ma'am samajik karyo mein lagi hai. Wo tumhari ghar grihasthi nahi basayegi. Use lakini hata Dasu. Wako wameporea star kama ina jamaa wetu. Kumbe manzari huyu alikuja akuwa amevalia nini? Alikuja akuwa amevalia kitaragu yani ki-Indian. Juu alisikia wakisema atakivua haya mavazi ya ki-Indian, avalie mavazi hapa basi bila shaka pale ya Kibata, yani akivua haya mavazi ya ki-Itali, avae mavazi ya ki-Indian atatoka kuwa msupu. Sasa manzi alivalia ki-Indian. Unaona? Manzi alikuja akavalia basi mavazi ya ki-Indian. Mwanzo yeye upenda kufanya vizuri na hawa walimuenjoy wakasema anaweza kuwa mzuri sana. Akawa amevalia kita, yani ki-Indiana. Unaona? Hivyo amevalia ki-Indian shasha. Nasikia. Why? Na inu, jamu wetu plani hata kujifanya na jua ni jua memnoke huyu manzi. Tumia acha kucheki mkonyo wenyewe wa demu wewe. Namna gani? Hape. Dabi. Lakini ama kazini wake Janaki wanaonaga Janaki anaenjoywa na ama jamaa. Hawa majamaa hawa wanamuenjoy lakini wanashindwa watamwambia namna gani? Uoga wanashindwa venye ambavyo watamwambia lakini wanaona kweli manza anaenjoywa. Hata hivyo hapa basi jamaa wetu anakuwa gamemnoki. Wala anakosa la kumwambia wala la kumfahamisha. Washalala. Babarai. Unaonaje? Wala muingiza boku. Upande mwingine basi bila shaka pale tukuja kupata moja kati ya watu ambao ni mainformer. Mainformer wake hasa bila shaka paro kipenda Ramarao. Informer wake hapa basi bila shaka paro kipenda Ramarao. Informer wake shasha. Wa! Majangili wake Sadhubai. Wanamtafuta sana basi Ramarao. Ramarao anatafutwa sana na mainformer wake hapa basi bila shaka pale Sadhubai. Yaani majangili wake Sadhubai. Sasa huyu alikuja kuulizwa ako wapi? Ramarao. Akamwambia hapa basi uamini siwezi kuambia najua. Jipiga rasasi. Siwezi nikakwambia pale mapa na Ramarao alipo. Wa majangili akamuongezea marisasi. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Ramarao? Tutakuja kujua. Hapa ndipo Ramarao alikuja kufahamishwa kwa moja kati ya mainformer wake amepigwa marisasi kumanizwa. Wa. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Ramarao hapa basi na hawa majangili? Hivi basi ndivyo kulikuwaga. Ramarao alianza kukumbuka pale ugomvi ulikuja kuanza sasa. Ramarao alianza kukumbuka pale ambapo ugomvi ulianza. Ramarao babake alikuwa anafanya casino. Alikuwaga accountant. Yaani babake Ramarao alikuwa anafanyia Sadhubai mahesabu kulo pande wa makao. Alikuwa anafanyia babake. Yaani babake Ramarao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi zaidi kumfanyia mahesabu. Unaona? Kulo pande wa makao. Babake alikuwa moja kati ya watu basi ambao wanafanya kazi sana na Sadhubai. Siku nenda, siku rudi. Ikafika siku moja basi bila shaka pale walikuwa wasafirisha pesa kupeleka upande wa Hong Kong.
Na walikuwa nasafirisha pesa. Babake Rama Rao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi. Sadhubai ndiye mdozi wa magaidi. Nona? Sasa siku moja babake Rama Rao akiwa na majangili wake ambao sasa wote ni majangili wake Sadhubai, wakaenda upande wa Hong Kong kupeleka kusafirisha pesa zake Sadhubai. Lakini kumbe upande wa Hong Kong kuna kuaga na majangili. Nona? Na kwa hivyo waliweza kukamatwa basi na majangili ambao hapa basi bila shaka pale ni majangili kama vile Victor na Johnny. Unaona? Victor na Johnny walikuwa nataka kuziba zile pesa. Kwenda kuziba zile pesa. Kumbe jamaa wetu Rama Rao alikuwa gapara upande wa ndani. Cheki maneno. Rama Rao alikuwa amekuja kusaidia babake kwenye ile operational. Kul pata samjhega. Par tujhe dhanat ke sher bete ka pata. Alikuwa amekusaidia amekuja kusaidia babake kwenye ile operational. Wo kaat kar rakh dega tum sabko. Aur us sher ka naam hai Bashash. Wah! Rama Rao akakuingilia. Mwanzo Sadhubai ndiye mduzi kamili, yani Sadhubai ndiye jangili ambaye anaogopewa zaidi. Lakini Hong Kong kuna majangili wengine kama vile basi bila shaka paro kipenda. Johnny Ruthless na Victor Violent. Victor Violent. Unaona? Victor Violent na mtoto wake kwa jina la Johnny Ruthless. Sasa akakuingilia jamaa wetu. Akawanza. Na unaona hao majangili ya kina Johnny na Victor walikuwa nataka kuiba pesa za Sadhubai. Badshah ko chhune wale haath ke tukde tukde ho jate hain. Hey, ye Hong Kong hai. Mere baap Victor ka area hai ye. Yeah. Hong Kong ni area ya Victor. Lakini nitakamwambia mimi sitakusikagi kujua. Sasa ni Rama Rao. Rama Rao. Wololo yaye. Amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Rama Rao. Amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Pesa za Sadhubai zinataka kuibiwa. Na mwenye alikuwa anasimamia zile pesa ni babake Rama Rao. Kwa hivyo Rama Rao lazima aweze kutatia jina la babake. Mwanzo pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Kwa hivyo Rama Rao akaanza majangili wake sasa Victor. Akaanza majangili wake Victor. Rama Rao akaanza majangili wake Victor. Rama Rao shasha. Majangili wake Victor. Kwanza mpaka mtoto wake Victor. Kwa jina la Ruthless Johnny. Chukua. Wah. Wololo ya ye. Mtoto wake Violent Victor. Tere baap ko kiya. Mtoto wake Violent Victor. Junks. Kwa jina la Ruthless Johnny. Wah. Pepetu ambaye mbovu. Na akaambiwa afahamishe Victor kwamba na kweti Rama Rao amefika upande wa Hong Kong na Dangamanya. Sasa waliweza kuenjoy. Cheki, waliweza kufurahia zaidi hapa basi bila shaka pale babake Rama Rao. Babake Rama Rao akamwambia kweli umekuwa mtu mzima. Kama ni Victor umesimamisha hapo upande wa Hong Kong na Hong Kong hakuna mtu anaongea Victor akiongea, basi wewe hasa bila shaka pale ni mdedri. Kwa hivyo wakati huo huo ikasemekana hapa basi bila shaka pale kuna uncle yake. Anko ya Rama Rao anataka kwenda hapa basi bila shaka para kutoa madhabihu kwa kanisa. Kwa tempo hapo upande wa Hong Kong. Lakini wanaogopa mwanzo ni kwenye territory zake Victor. Lakini Rama Rao akadai never. Hata kama ni kwenye territory zake Victor tunaenda. Kwa hivyo wakaamua kwenda hapa basi. Territory zake Victor. Ilo hapa ni upande wa Hong Kong. Na unasikia Hong Kong ni yake Victor. Sasa wanataka kwenda kwa tempo. Na lile tempo liko karibu na basement zake Victor. Na Victor ndiye jangili mkubwa hapo upande wa Hong Kong. Hata Sadhubai hajawahi weza kuingiza ugaidi hapo upande wa Hong Kong. Lakini sasa wao waliingia. Wacha majangili wake hapa basi. Wacha majangili wake Victor. Waone hapa basi bila shaka pale Rama Rao. Wakampigia Victor mawasiliano. Victor akafahamishwa yule jamaa mwenye alipepeta magaidi wako wakati tulijaribu kuiba pesa zao hapa basi wako kwenye basement zako. Sasa Victor alikuja mbio mbio. Nataka ushike na uelewa vizuri zaidi. Hapa ni Hong Kong. Na Hong Kong yule jangili ambaye anaogopewa sana ni Victor na ako na mtoto kwa jina la Johnny. Unaona? Sasa hawa akina Rama Rao wako kwenye basement zake Victor. Wakati Victor alipashwa habari kwa hawa watu wako ara zenye wezi, alikuja mbio mbio. Unaona? Yeah, bhai. Kufika hapa akaambiwa wameenda. Ati wameenda. Na mjaua hata mtu mmoja akaua majangili wake.
akaua majangiri wake. Hapo hapo ndipo Sadhubai aliweza kudebasa na itaje mkutano wa speed speed. Sadhubai ni pata nini kwa chanak meeting bulai hai. Ya, Sadhubai anataka haba sibra shaka para tuweza kufanya mkutano. Elewa, babake Ramarao anafanyia Sadhubai kazi. Babake Ramarao anafanyia Sadhubai kazi. Lakini Sadhubai ndiye gaidi mkubwa sana. But hata hivyo kuna jangili mwingine kwa jina la Victor ambaye ndiye jangili anaogopwa sana upande wa Hong Kong. Kwa hivyo ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Hapo upande wa Hong Kong shasha. Na kuna mtoto wake kwa jina la Johnny. Hata hivyo Sadhubai Juni mdozi wake babake Ramarao. Sadhubai Juni mdozi wake Sadhubai ndiye huyu sasa. Sadhubai ni mdozi wake. Sadhubai ndiye huyu. Sadhubai ni mdozi wa babake Ramarao. Kwa hivyo aliweza kumuita hapa basi bila shaka pale Ramarao wakiwa na babake. Zaidi akaita babake Ramarao. Kuna mkutano basi anahitaji uweze kufanywa. Ala, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa hapa basi bila shaka pale huyo jamaa wetu Ramarao kupatana ana kwa ana, uso kwa uso hapa basi na Sadhubai ambaye ndiye gaidi terrorist hatari kubwa zaidi. Mera beta bacha. Kaha ka bacha? Kisha kamwambia huyu ni kijana wangu. Doran, bacha ka title jita tha. Na huyu kijana wangu saa hii ndiye masenare wangu. Ke asli naam ki jagah bacha bulane lage. Dhanraj, pichle 20 salon se tum mere saath imandari se kaam kar rahe ho. Isliye yak. Nipori mwambia Ramarao nimepata habari kukuhusu. Na kwa hivyo, nahitaji hapa basi kazi fulani unifanyie. Alimwambia mimi nafanyaga kazi. Lakini malipo ni chenye ambacho ninataka kulipwa nacho. Nataka kulipwa na chenye ambacho nataka kulipwa nacho. Malipo yangu inakuwa ni chenye ambacho nataka kulipwa nacho. Ramarao akamwambia Sadhubai. Na unasikia sasa Sadhubai, Sadhubai ndiye mduzi kamili wa majingili. Akamwambia chenye nataka kulipwa nacho ni tutanilipa nacho. Sasa majingili wake Sadhubai hawajisikia mtu anaongelesha Sadhubai vibaya namna hiyo. Unaona? Kwa hivyo Sadhubai akamwambia kuna jamaa moja ambaye kwa jina la Anthony kutoka upande wa Kenya ametekwa nyara. Makao mere under hoga. Na akamwambia basi kama unataka kufanya wewe unaambia wewe elewa aliambia mdozi atampatie makao iwe territory yake. Sasa majangili wake akakuja kumuhanda. Go back. Why? Muachilie. Basha chhod do se. Muachilie jamaa wangu. Chhod de. Babaka akamwambia muachilie. Why? Sichakagwi na mimi. Alimwambia kama unataka niweze kuokoa Johnny nikulete, lazima na wewe unipatie makao iwe territory yangu ya kufanyiaga ugaidi. Deal. Wakameka deal. Yani badala apatiwe pesa, makao itakuwa basement zake za kufanya venye anataka huyu Ramarao. Yani itakuwa mdozi wa magaidi kuro pande wa makao. Na mission ni kuja kuokoa hapa basi jamaa fulani kwa jina la Anthony ambaye alikuwa ametoka upande wa Kenya akatekwa nyara. Kwa mara sasa hapa nipo Anthony alipo. Walikuingilia. Hapa nipo Anthony walipo. Cheki maneno. Sasa kumbe hapa ni basement moja. Hii ni basement moja basi bila shaka pare yake Victor. Basement moja yake Victor. Pare mapo anakuja kufanya sabra shaka paro gaidi wa kusafirisha watu na masilaha na madawa za kuridhia. Basement zake Victor sasa. Basement zake Victor. Alitumwa akamua kwa Anthony akaingia kwenye basement zake hapa basi bila shaka pare Victor. Victor jangili mkubwa hasa bila shaka paro pano Hong Kong. Victor jangili mkubwa pano Hong Kong. Basement zake zikavamiwa na Ramarao shasha. Ramarao akuona kikosi cha magaidi wa babake. Wa babado na majangili ni magaidi wake Sadhubai. Johnny, Anthony kaha hai? Anthony ako wapi? Anthony no. Anthony ni nani? Mimi ni janta bacha. Aki hatujamteka nyara Anthony. Ndio, najua hamjamteka juu mimi ndiye nilimteka nyara. Lakini lazima ningema lazima nivamie basement zenyu. Akamua. Wewe unamua alafu tutajuaje uko wapi? Kamwambia kwa hiyo gari. Ai. Ndio huyo Anthony kutoka Kenya. Anthony kutoka Kenya. Babara iko ali huko. Bas, waambie mdozi wako kuanzia leo hii makao ni basement zangu. Nimeaccomplish mission yake. Nimeaccomplish mission zake. Lakini hapa kuna kitu nataka ushike mtazamaji. Alitumwa kamwa kwa Anthony. Lakini yeye ndiye alikuwa amemteka nyara Anthony. Ndio apatiwe kibarua cha kwenda kumuokoa. Unaona? Sasa amepewa makao iwe basement zake za kimagaidi. Lakini
ili aonekane kuna kazi amefanya, alivamia basement zake Victor. Nona? Alivamia basement zake Victor. Akashambulia basement zake Victor na akaua majangili wake Victor. Kwa sasa hiyo bado ni kuongeza ugomvi baina ya Sadhubai na Victor. Jamaa wetu Ramarau. Kisha akakuja kujienjoy. Yani yeye anacheza kadi zake tu hapa basi pole pole. Unaona? Anacheza kadi zake hapa basi bila shaka pale pole pole. Ni unasikia sasa game yenye amecheza. Nataka usikize vizuri zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Ramarau ndiye aliteka nyara Anthony. Anthony ambaye alikuwa na information zake Sadhubai. Na alikuwa ametoka all the way from Nairobi, Kenya. Unaona? Sasa Ramarau akapatiwa kibarua aende akamuokoe Anthony. Naye akasema kama atamuokoa Anthony apewe basement ya makao, iwe basement yake ya kufanyia biashara zake zote zenye anataka. Na hata magaidi wote wenye wako makao wake Sadhubai wawe majangili wake Ramarau. Hiyo ndio ilikuwa deal. Na Junior alikuwa amemteka nyara, hangemchukua tu apatiane. Ili kujifanya ati anamuokoa, alienda akavamia basement zake Victor. Victor ambaye sasa ni adui yake Sadhubai. Mwanzo anashindana kibiashara. Akavamia basement zake Victor. Kuvamia basement zake Victor, akajifanya amemuokoa Anthony na akaacha amemuua mtoto wake Victor kwa jina la Johnny. Naona? Alright. Hivi ndivyo alifanya. Hata hivyo basi ameweza kupatiwa makao. Makao imekuwa basement yake. Sasa yeye ndiye mduzi wa majangili upande wa makao. Yeye ndiye mduzi wa magaidi upande wa makao. Na makao ilikuwa basement zake Sadhubai. Lakini sasa hapa basi bila shaka pale imekuwa basement zake shisha. Mpaka ile casino yenye babake alikuwa anafanya kazi, sasa imekuwa yao. Mwanzo hiyo ndio deal walikula hapa basi na Sadhubai. Unaona? Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale ameweza ku take over ile biashara yenye babake alikuwa ameandikwa, sasa ni yao. Unaona? Pale babake alikuwa ameandikwa, sasa ni kwao. Kwa sababu hivyo, hiyo ndio deal walikula na Sadhubai. Unasikia? Sadhubai is an international mafia and terrorist. Anakuwaga ameungana basi na materrorist. Materrorist wanampatiaga hapa basi bila shaka pale makombola, wanamwambia alipue sehemu fulani fulani, na wao wanampatia masilaha na wanampatia chapa na wanamsaidia kukonka wale mamafia wengine. Kwa hivyo Sadhubai ni jangili hatari kubwa zaidi. Lakini sasa hata hivyo makao sio kwake Sadhubai tena. Yani hata fanya ugaidi upande wa makao, kasino yenye iko upande wa makao sasa sio yake tena, kwa sababu wame make deal na Ramarau. Na Ramarau anamfanyia hizo zote basi akijua chenye ambacho wanafanya. Mbali na hivyo, Ramarau amefanya makosa ingine kubwa zaidi. Mwanzo ameweza kumuua mtoto wake Victor. Violent Victor, mtoto wake ameuawa. Mtoto wake kwa jina la Ruthless Johnny. Mr. Balram. Yes sir. ये इंफॉर्मेशन मिली है कि हांगकांग का साधु भाई इंडिया के लिए एक आरडीएक्स से भरा हुआ कंटेनर भेज रहा है। मैंने इंफॉर्मेशन लेकिन हटा ही वेब तो kuna venye mambo iliweza kuporea. Mwanzo ripoti ziliweza kumfikia hapa basi bila shaka para huyu mwana polisi. Huyu mwana polisi alikuja kupata hapa basi habari kwamba nakuwa eti kuna masiraha aina ya makombola ambazo zinakuja kuletwa upande wa India ziweze kulipua na kuangamiza watu wasio na hatia. Na kwa hivyo hapa ndipo aliweza kutumwa hapa basi bila shaka pale mwana polisi fulani kwa jina la Balam, BIG Balam, aende upande wa bila shaka pale wa Hong Kong na aweze kuzuia zile makombora kuletwa upande wa India. Wakati huo huo, Victor alikuja kwake Sadhubai. Akaambia Sadhubai, sikiza, tumekuwa tukishindana kibiashara, tumekuwa tukishindana basi kiugaidi na kadhalika. Umejaribu kuchukua Hong Kong, umeshindwa. Hong Kong ikabaki kuwa yangu. Sasa nataka kukupatia utajiri wangu na basement zangu zote ambazo niko nazo. Lakini unifanyie favor moja tu, umuue Ramarau. Unaona? Victor ambaye amekuwa gaidi pia, wamekuwa kishindana na Sadhubai. Lakini sasa Victor alikuja akamwambia Sadhubai atamlipa na atampatia kila kitu ambacho Sadhubai anataka.
bora tu sa Dubai amuwe Victor. Yeah. Amejipatiana kwake sa Dubai huyu Victor ili tu Ramarao auawe. Na juu sa Dubai ni gaidi, na yeye hapa basi bila shaka pale hanaga shughuli na Ramarao, alituma majangili wakamuwe Ramarao. Majangili ukakuja ukapiga dinga mara sasi. Kumbe Ramarao hakuwa kwa ile dinga. Nunono walikuwa metime sana wasimuwe hapa basi babake Ramarao, wamuwe Ramarao. Kumbe anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Wa. Anko yake ndiye alikuwa. Ramarao hakuwa kwa lile dinga. Wakampiga marasasi anko yake Ramarao, wakamuua. Wakamuua anko yake Ramarao. Sasa babake na shindo ni nani huyu amefanya hichi kitendo? Lazima ni Victor. Lakini Ramarao akamwambia hapana. Pia sa Dubai yamehusika. What do you mean? Akamwambia nimeshika jangili moja. Ndiye huyu. Kati ya wenye walitumwa, jangili mwenyewe ndiye huyu. Nani alikutuma? Pigia simu mwenye alikutuma ukuje kuniua. Hai, ni nani? Ni sa Dubai. Epata hai. Akaambia babake asikiza, nani huyu? Basha komanye. Umuwe Ramarao, lakini usiuwe babake. Sa Dubai kwa isbol. Sa Dubai ndiye ametumana. Kamwambia sikiza, hata kama amesema nisiuawe, mtu ambaye anaua mtoto wangu ni adui yangu. Kamwambia ndio, we have to declare the war against sa Dubai. Sa Dubai, Victor, majangili wote lazima tuweze kuwakonka sasa. We have to conquer hawa majangili wote. Hapo ndipo babake alimwambia sasa hata mimi nimechoka. Kuisha hata tukisikia sa Dubai sa Dubai, nataka wewe uwe mdozi wa magaidi sasa. Na wewe utaka toyo akakua. Mtu kama huyu tunaua. But sasa we declare the war. Unaona? Ramarao amefanya mpaka babake achukie wale majangili wengine wote. Kwa hivyo majangili waliweza kuitana mkutano. Zaidi kwanza Victor ndio huyu. Ako na furaha sana mwanzo sa Dubai yako peke yao, ako pande yao. Sanga ngadu manaye ndiye huyu. Ke nini? Hawitaji kutafuta watu wengi. Mimi ndiye nitamuua. Ku akauawa. Ngangadu akauawa. Mwanzo wameitana mkutano wapange venye atamuua jamaa wetu Ramarao. Lakini right on time Ramarao akakuingilia shasha. NTR Ramarao akakuingilia shasha. Victor, wewe ndio ulikuwa umetumana nikuje nikauawe. Sasa ndiye huyu mimi. Kill me if you can. Kama unaweza kuniua hapa basi niko hapa. Then come on. Niuwe shasha. Kakime. Ulikuwa umetumana niuawe. Ni unataka nikufe. Sasa niko hapa nani. Tupa risasi. Ikaondokewa ikapata dinga. Wow. Kita anzi shasha. Chikumarino. La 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 la. Chucky. Victor na majangili wake. Victor na majangili wake. Victor na magaidi wake. La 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 la. Ramarao. Sio bunduki, sio mkono. Ako fiti mbaya mbovu. Si bunduki, si mkono. Yeye anakuaga fiti mbaya makusha. Cheki. Wa. Kuwa andaria sasa. Kuwa andaria sasa. Cheki. Wa. Upanga mkononi. Ramarao. Cheki. Victor. Ruswadi. Wa. Yoe, kwa ni tahada hivi ni katwe, dio. Ala, sija kuja hapa kucheka na nyinyi. Sija kuja hapa kucheka na nyinyi. Kama kuna kitu ambacho sitafanya ni kucheka na nyinyi wasia. Kucheka na nyinyi ni kitu ambacho hapa basi mimi sitafanya. Toka, wewe kwa kando. Jehova. Wa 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 wa. Victor! Victor! Victor!
गानी। कहा था ना इतिहास बनाऊंगा। उड़कुआ ने तका ने कुफे सासो में कुफा उगाई दी उमे पुंगु कुश मनीनो Kisha magaidi wenye haku wamekufa, wakaulizwa sikizeni, either muwe magaidi wangu, ama mkufe. Heri kukutumikia. Heri kukutumikia. Wenye alikamatwa wakiwa uhai, kamwa kuwa wake. Sasa, Sadhubai ndiye amebakia. Akamwambia Sadhubai sikiza. Mimi si babangu, mimi ni mimi mwenyewe. Sitaki kujua kama wewe ni Sadhubai. Ama wewe ni Supubai. Mimi naitago enti ya rama rao Nani danga manya Magaidi wengine wote ni mwamamariza Sasa imebakia wewe tu Wewe ndiye my next target Lakini kwanza utarelax kiasi Kaat uski laad khakari pata chalegi Victor jaise juu ko maar kar tu Lakini Sadhubai yakamwambia unajua unacheza na nani Se khatam bhi wahi karega Unajua ni nani unacheza na yeye Ramarao alimwambia hata wewe haunijui Nimekabidhiana na majingiri wote akina Johnny na akina Victor na wengine wote basi bila shaka pale nimeweka kando Sasa hapa basi you are next Sadhubai Imagine sasa akidea Sadhubai Anadea Sadhubai Uamini hapa basi bila shaka pale ujamani kemoda Hata hivyo ilifika wakati basi bila shaka para wa Victor kuja kuzikwa. Let's feel correct. Wala la yaye. But you don't know about violent Victor. Yani Victor kuja kuzikwa ara zenye wizi. Na kwa hivyo huyu gaidi alikuja kutoa maombi. Sasa cheki design ya kuzikwa. Alivalishwa suti na akawekwa hapa kwa mekatishwa chini. Wahubiri wanauliza gai. Sasa, hii ni aina gani, mtu amekufa. Sisi tumekuja hapa kuomba. Lakini wakadai unajua, unajua Victor ni kama brothangu. Sasa lazima, kulingana hapa basi na venye tumekuwa tukifanya biashara, lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimemfanyia. Kabla hajazikwa, lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kumfanyia, makosa yote yenye nimewahi mfanyia, lazima niweze kutubu. Ndiyo sababu naona niko hapa ili niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kufanya. Sawa. Okay. Makosa ya kwanza niliyofanya. Kuna kadem fulani alikuwa nako nikaona ni kazuri. Mimi kukaomba kakakataa, nikakalepu. Kukalepu nikaona katamwambia. Kwa hivyo nikakaua. Haya. Alafu baadaye nikaenda kwa kanisa kutubu. Wakati watu walimaliza kudance dance, waka dance dance Watu wakafanya kila kitu Nikaenda kwa father Kwa kanisa nikatubu, nikaambia father mimi Kuna kademu nililip Na Sasa unasikia father Nikaenda nikaambia father ile dhambi yenye nimefanya ilikuwa nimeenda kuubura yani kutubu. Wakati nilitubu kuambia yule father nikaona amejua. Sasa pia father nikamuua juu amejua hiyo mambo. Hey, sasa father akashtuka. Hata hivyo Sadhubai naye aliweza kukuingilia. Akamwambia sikiza brother. Huyu ni kama ndugu yetu ameweza kuuawa na mwenye amemuua ni Ramarao. Kwa hivyo ile kitu iko we all declare the war against Ramarao. Alright, sawa sawa bishi. Na hapo upande wa Hong Kong, kuna wanapolisi walitumwa. Kumbe majangili wakati wanasafirisha hapa barasha kapara zile makombora, waliweza kuingilia wanapolisi. Wanapolisi walikuingilia. Wakiongozwa basi na BIG Baramu. Mwanapolisi kwa jina la BIG Baramu. Alikuingilia. Wewe, BIG Baramu. Alikuingilia. Walalalalala. Lakini kidogo hivi kwa wanapolisi kukachomoka msariti. Akaanza kuwa wanapolisi. Unaona? Akaanza kuwa wanapolisi. Huyu sasa ni mwanapolisi lakini ni msaliti. Akapatana na BIG Baramu. Cheki majangiru pa Norvash. Police, esterbo. We. Konsabo twede. Alimpiga marasasi BIG Baramu akamuua. Mere paas aur koi chara nahi. Police, mwanzo yanafanyia magaidi kazi. Just imagine. Jina lake ni Aldi. Fantastic Adesh. Container ko bachakar tumne hum par bahut Ardhi Lakini ardhi akaambiwa fanya hivi ili Ramarao aweze kuwa wanted lazima hapa basi bila shaka pale aweze kumframe
akajipiga risasi. Unaona? Ardhi. Akajipiga risasi ya mkono stara kama hiyo. Kisha akaandikisha statement ati Rama Round ameweza kuwa wana polisi wote. Mwanzo atie ndiye jangiri hatari kubwa. Na hata akampiga risasi ya mkono. Lakini unaona? Hapa basi Ardhi ni msaliti. Ardhi ni msaliti. Hata hivyo jamaa wetu aliweza kupigia hapa basi mamake ama washiriano wakipenda hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Rama Rao. Mwanzo mamake anamuuliza utakuja India siku gani? Manze tumemisu kuja hapa basi bila shaka pale upande wa India. Tumemisu kuja upande wa India. Utakuja India siku gani? Love you ma. Ala. Ubeta. Kumbe wakati ambapo anapigia babake ani mamake simu, babake alitekwa nyara. Hello. Majangiri wake Sadubai. Lewa yeye wako na babake. Hapa basi bila shaka pale kwa upande wa Hong Kong. Babake alitekwa nyara. Babake alitekwa nyara. Hapa basi bila shaka pale na majangiri wake Sadubai. Unaona? Alitekwa nyara babake alitekwa nyara hapa basi na magaidi wake Sadubai. Na hapo basi ukumbuke tukianza hero cinema, hapo ndipo tulikuja kupata basi bila shaka pale kivamia majangiri. Unaona? Babake akatekwa nyara na magaidi wake Sadubai. Kisha yule mwana polisi msariti Ardhi alikuwaga mtaa. Wa majangiri walikuwaga wengi zaidi. Majangiri walikuwaga wengi zaidi. Wololo yaye. Wa Aish. Ama kwanza hapa basi bila shaka pale kuna jamaa moja mwenye ameuawa. Huyu alikuwa moja wa magaidi wa babake. Ndio umeona jamaa wetu alimgonga basi akaweza kumuua. Hata hivyo jamaa wetu ameweza kufanywa setup. Mwanzo unasikia Ardhi anasema ati huyu ndiye anafanya mauaji. Na hivi ndivyo nakuhamisha basi ndivyo tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Jamaa wetu akatekwa nyara. Akajifungua basi kwa zile vitu ambazo alikuwa amefungwa nazo. Akavamia wale majangili. Design kama hii. Ukumbuke haya yote tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Unaona? Akavamia majangili stara kama hiyo na kisha akachomoka na babake. Steli kama hiyo. Unaona? Wakati ambapo Ardhi alirudi, akasema amepigwa risasi ya mkono na muuaji ni Rama Rao. Ati Rama Rao ndiye ameua wanapolisi wote. Unaona? Na hapo ndipo jamaa itoweza kuchomoka upande wa Hong Kong, akaamua kwenda upande wa Italy. Na basi mtazamaji nilikuwa na kuonyesha tu pari ugomvi ulichomoka baina yake na magaidi. Na kabla hajaelekea upande wa Italy, alikuja akapata mkuu wa wanapolisi. Unaona? Alikuja akapata habasi OCPD. Akamfahamisha kila kitu na akamwambia Ardhi ni msaliti. Mara. Lakini sasa OCP, yani Assistant Police Commissioner, OCP. OCP akamwambia SCP, akamwambia hapa basi bila shaka pale yeye hawezi kumsaidia. Mwanzo wanahitaji evidence ya kuoneshana Ardhi ni msaliti. Mwanzo Ardhi ni moja kati ya wakuu wa wanapolisi. Nambari na hivyo Ardhi anataka kumuoa binti ya Police Commissioner. Roho huyu sasa ni SCP, Assistant Police Commissioner huyu. Unaona, huyu ni SCP, Assistant Police Commissioner. Lakini sasa kuna Police Commissioner. Mtoto wake Police Commissioner anataka kuolewa na Ardhi ambaye ni msaliti. Kwa hivyo kumsikiza commissioner ati ule kijana ni mbaya, itakuwa ni kibarua kingumu. Na hapo ndipo jamii tuliambiwa sasa lazima ufanye juu chini. Uzuie doa baina ya Ardhi na Janaki. Na ndio sababu jamaa wetu akatoka yani akakuja hapo pande wa Itari. Hiyo yote alikuwa nakumbuka akiwa hapo. Kwa hivyo nimekuonesha pale ugomvi ulichomoka. Dugu brother mpenzi mtazamaji, hapo nipo ugomvi ulichomoka. Sasa ajabu ni kuwa jamaa wetu nia yake ni kumuingiza box Janaki ili hata aweze kuharibu doa baina ya Ardhi. Mwanzo anajua Ardhi ni mwana polisi msaliti. Baina ya Ardhi na Janaki. Na ndio jamaa wetu akakuja hapa basi bila shaka pale upande wa Itari. Unaona? Mwanzo sasa umepata habari kumbe pia babe huyu na yeye. Umepata habari kumbe pia basi bila shaka pale huyu manzi ni bintie. Janaki ni mtoto wake commissioner wa wanapolisi. Alato commissioner mkuu kabisa wa wanapolisi. Ntoni? Haya, basi walishindwa kwani mtu ameenda wapi?
Kai jamaa ameenda kujua. Kuja kapata Janaki. Ameenda kujua. Sasa jamaa wetu anazoishaga manzi ati anataka kujua. Sasa manzi ni mbio mbio. Manzi ni mbio mbio. Kufika hapa akaona mpati. Akadhani woye ameshajua tayari. Hivi ndivyo manzi alidhani. Unaona? Kumbe manzi ameshamnoki. Kumbe Janaki ameshamnoki jamaa wetu Ramarao. Hey my dear. Mbaka leo manzi alikuja akamwambia tu live and direct I love you. Na unasikia ni manzi ambaye doa yake imeshapangwa tayari. Kuja akamwambia hakika mimi ninakupenda live and direct. I love you. Love you. Love you too. Makosa. Mandir ka prika pojane. Makosa tena makosa makosa tena makosa makubwa zaidi nani? Tunjamuni. Kwa sababu manzi amepanga doa na ni binti ya commissioner. Sasa manzi alikuja kuulizwa basi na anko yake. Utaambia babako namna gani? Ati nataka kuharibu doa yenye imepangwa. Oh. Sasa manzi alikuja akasema yeye hataki kuolewa na ardhi, anataka kuolewa basi na jamaa wetu Mwanza ameshampenda. Lakini jamaa wetu alimwambia anko sikiza. Hatutaenda kuambia babake hivyo. Mniwachie hiyo mimi nitapanga. Enye watu wakasema ni ukweli. Haya, yani nyinyi wote mnataka hivyo? Okay basi tuendeni India wote. Wakachomoka upande wa Italy, wakaelekea upande wa India. Na unasikia babake manzi ni commissioner of police na ni mbaya sana. Sosede. Ni mbaya sana. Majangili na wao wakadai sasa pahali imefika, lazima tutafute huyu Ramarao. Na lazima hapa basi tuweze kusaidia madugu zetu ma terrorist. Kwa sababu tusipowasaidia tutakosa haba basi watu wa kutusaidia na masilaha kadhalika. Kwa hivyo tunaenda upande wa India kutega makombora na kulipua sehemu mbalimbali. Hazaro kono. Jo atankwadi gang. Yeah, tunaenda upande wa India na tunaanza Mumbai. Tutege makombora kulipuke ili serikali iweze kuogopa ma terrorist. Serikali kuogopa ma terrorist si tunapata nguvu. Lazima tusaidie ma terrorist kufanya kulipua na kuua watu innocent. Sadhubai. Ha, bas. Mambo sasa yamegeuka mtazamaji. Hebu tuingie kwake nyumbani kwake commissioner. Kulingana na sheria za commissioner hapa kwake nyumbani, asubuhi saa 12 lazima kila mtu awe kwa gym. Kwa hivyo watu walianza kuitwa. Kila mtu mwenye ako hapa lazima uende kwa gym. Lazima kila mtu aende kwa gym. Kwa hivyo pia manzi makazini wake, anko yake, kila mtu. Sasa kuna mtu amejifunika hapa, tutakuja kuona ni nani. Oh, kengoma kome. Leo unasikia commission na sheria zake ni kila mtu. Hapa sasa ni kwake nyumbani commission. Kila mtu lazima awe kwa gym. Kila mtu lazima awe kwa gym asubuhi na mapema. Pandit Ram Krishna, kila mtu. Pandit Radha. Na unasoma basi na register. Shrimat mfanyikazi, nani, nani, watoto wake, kila mtu. Brother ake, sister ake, kila mtu lazima akue. Okay sir. Okay sir. Please. Commissioner of Police. Commissioner of Police. Karibu kwako nyumbani. Yes. Commissioner of Police akakuingilia. Atakaki mchezo. Anataka kila mtu awe kwa gym. Wololo yaye. Sasa kuna mtu ameoa sistake Commissioner of Police. Kuna mtu ameoa sistake. Na hajakuja kwa gym. Mtu ameoa sistake. Shooting kiswa. Wewe. Kwa nini uko na kitambi namna hiyo? Tena bo. Ende juu kuna itari yako kwa na gym. Kama. Okay. Lazima kila mtu afanye mazoezi, sitaki kuona tu vitabu hapa ta ujiga ujiga. Nasikia? I'm very proud of you. Nasikia? Lazima ufanye mazoezi. Ako wapi bwana ya sistangu? Bwana ya sistake ni nani? Bwana ya sistake ni nani na ambaye hajakuja mazoezi? Amka! Brahmanathan. Wololo yaye. Brahmanathan kumbe ndiye huyu. Hamsake bila Kenyatta makadara ametolewa kukuja gym na huyu commission anataka mchezo. Yeah. Ngombe, dio. Guruwe, dio. Siafu, dio. Kwa nini hujakuja mazoezi? Nilikuwa nimefanya mazoezi. Nini? Asubuhi hata tumekibia sana, tukua na watu wengi wakibiaji. Nina? Tumekua tukikibia kibia sana, tulikuwa tukifanya mazoezi. Abi? Hata tumepiga raundi 15. Tumefanya mazoezi. Na kina nani? Itna jhoot mat bolo. Ha? Hawa tu watu wanasema mnafanya mazoezi na wao leo hayuko. Shooting kiliye yorub gai. Hei, hakuna mtu mazoezi umefanya. Akisa kan. Kwa ni unadanganyana? Yela chodu gai. Gai, enjoy nilifanya mazoezi. Gargi. Karo. Alipewa msomo. 62. Mitu huna chahiye pa. Uko na kilo ngapi? Zankita wo bataye. 102. Cholesterol kit. 102 akona kilo 102. Say. Ha?
Gardan chuka agar batao ki tumhare pant kis Ebu jaribu kusoma jina yenye iko pale chini. Angalia makagari yako uniambie hiyo suruali imeandikwa namna gani cheki kitambi. Eh? Eh? Cheki kitambi. Brahma Nathan hawezi kusoma. Sakta. Kitne dino se? Dani 10 salon se. Shut up. Tumia. Na ukiwa wa hii familia lazima upewe mamlaka uweze kuwa mwana PC. Sasa Brahma Nathan yeye ni OCS kwa ofisi yake. Unaona? Na alipewa hii mamlaka kisa na maana hapa basi bila shaka pale yeye ameoa sistake Commissioner of Police. Unaona? Sasa alipewa msomo hadharani mbele ya watu. Useless fellow, shameless fellow, hopeless fellow, heartless fellow. Kacheka deba. Hopeless mamo. Guruwe. Unabaka mtoto wake yako hapa na bibi yake. Ile. Sasa huu ni bwana aina gani anaenda kukuoa? Eh? Wewe sistangu ungetafuta mtu akuoe. Sasa huu ni mtu alikuoa, eh? Hebu angalia. Tumbo yenyewe mafuta ya nyako nayo inaweza pika chapati uga mifuko 18. Eh? Akiabua asubuhi kuja kufanya mazoezi hatai kwa kufanya mazoezi. Eh? Hii ni ngobe hii. Guruwe. Ngobe. Guruwe. Getono. Dono. Getarareki. Akatusiwa maskini wa Mungu. Paka mtoto wake anamhurumia. Wazia saa hii ufanya mazoezi. Nasikia? Upige rap 12, uko umefugwa kilo 15 kwa kila mkono na kila mguu. Hai, sasa hii ni nini sasa? Eh? Yaani usiesi mzima kama huyu. Juu tu nimeoa tu sistake. Hai. Ni bhik mangre. Kai na akikusikia. Ghurne se. Akikusikia ukisema hivyo. Anisikia kitu gani? Eh, siwezi atakushinda nikiogopa. Eh, si ameenda najua hawezi nisikia lakini siwezi kuogopa. Eh? Naogopa kitu gani? Hata mimi niko na haki yangu. Najua haki yangu kwa hii boma. Ala. Oho, nene nini? Najua haki yangu kwa hii boma. Sitakuwa natukano hata juu nilikuoa. Eh? Si hata ya kuja fanya hizo pressure. Mimi naweza chapa kila mtu hapa. Ndogo, okay, hata sitaogopa yeye tena. Sitamuogopa tena. Nini? Wacha akuje, kaleke. Wee, halo! Panchayat ho rahi hai? Nani wanaogea? Afana, hatujasema kitu mkubwa. Wee, ni hawa wananifuga vitu za mazoezi. Okay, naenda ukafanya mazoezi mara moja. Dani wangu wetuite. Walimcheka na majari kuwa mejipatia masikia rere. Ni galatiyo ke saati shadi ka kaar jayega? Kumbe sasa, doa inaendelea kupangwa. Haya. Doa nakuwaga usiezi. Wee, ni nini watu wanafanya mkutano hapa? Nikar. Ni wewe unagojewa? Nagojewa nini? Sini wao uliandika invitation letters. Ndiyo, kwani iko vibaya kuandika invitation letter? Acha to ye karastani tumhari hai. Brahma Nathan, oyo. Mudomo gima. Mwegete yoni ado. Na kuuliza aje. Ni wewe uliandika hizi my invitation letter, ndio. Kwa nini hukuandika His Excellency? The DPPPO HMK Doctor degree diploma holder. मेरे स्वर्गीय पिता अमर शर्मा जी ने बिना अपने खाने पीने की परवाह किए पर दूध बेच उनाandika tu jina langu na ujaandika bwana huko andika mamlaka zangu zote. Hebu jina wale amke na kaas. Wewe ni mtu aina gani sasa? Haram kor. Mamlaka zangu wewe ujaandika unaandika tu jina langu. Kya bhaiya bhaiya? Eh? Hii sasa ni nguruwe gani ilienda kuoa sister yangu sasa? Eh? Jese mtu hawezi hata kuspell jina degree. Wakuwa na jamaa yetu Ramarao ati doa iairishwe. Hehe. Tume kitakuwa ni kitanze cha cha. Yemere. All right. Hebu tuingie ara za nyumba hizi hapa napo ni manyumbani, yani kwa ofisi la mamake jamaa wetu Ramarao. Mamake Ramarao anafanyaga kazi ya kuandaa mapartys, kama kuna sherehe, kama kuna harusi, basi anakuja kurembesha ile harusi na vitu zingine sambri na aina hiyo. Kurembesha maharusi vitu kama hizo ndizo ambazo hapa basi bila shaka pana mamake Ramarao huaga anafanya. Unaona? Sasa kwa ofisi hawa alikuja kukoni mtu fulani ambaye anapanga harusi. Okay, mtanilipisha pesa ngapi? Yeah. Itakuwa ni 1800 kila maua. Simie? Mamake akujatia 1800. Sifasha. Ni 1500 tu.
अपने ओह अर्फतान ऊपर क्या के उसे देखकर तो मैं रोई आसान्ते साना तो चलता हूँ फिर जी ठीक है ओके नहीं बदलोगी वे कौन है मुकतिया मुझे रहता कुली फेर फुनाने na unamwambia ati hapa akuje alife anakuja kulifa 5000 ya nini eh agalifa pesa mingi eh lakini mama kamwambia pana kama ni 5000 nataka mtu alipe 5000 ni kone hebe aramarona akafika basi kwa mamake asante sana maradadi puzi kibisha yes. Na iska kuja kubonga na mamake kaambia mamake sasa ile kitu iko kuna harusi frani inakuja kuandaliwa na nataka upewe hiyo deal. Na mtazamaji kuna kitu moja nataka ujue. Plan ya jamaa wetu ni kuharibu hii doa ya Janaki na Ardhi. Unaona? Kamishna, hiyo ndio plan yake. Chinti. Kuharibu hii doa na ku make sure haijatendeka. Haya, sasa cheki plan walioweza kuchora. Okay. Wakatafuta Mohamed Godana. Mohamed Godana ndio huyu. Mohamed Godana akakuja akabonga na commissioner. Akaambia commissioner kuna mtu fulani ambaye ataweza kuandaa hapa basi bila shaka pale kurebisha kufanya decoration kwa ile basement ya doa ndio huyu. Sasa jamaa amekuja na title la company la mamake. Aur is kaam ko main okay. Paise ki? Sasa commissioner akajifanya yeye sio commissioner. Akamwambia sikiza. Commissioner anataka kufanya mtoto wa commissioner anafunga doa. So mimi amenipatia kazi ya kutafuta mtu wa kufanya hiyo deal. So venye utafanya Pasu. Wewe tutakula hii pesa na wewe 50. Kama ni kikombe hii vikombe za kutumia siku ya harusi kama ni 500 wewe unaandika 1000 ile 500 iko juu tunagawana nogo eh kumbe wewe ni mwizi eh? Mimi sitakaa kazi ya wizi mimi nikipatiwa kazi kama hii kitu nafaa kuwa 100 ninasema ni 100 hiyo kuniambia tugawane nusu nusu staki. Na kwa sababu nimeona wewe ni mwizi, lazima niambie commissioner mara moja, wewe uko na ukora, atafuta mtu mwingine ambaye ataamini. Otherwise mimi ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kitu kama ni ya 100 naandika ni 100. Na wewe unataka kuleta ukora ati kitu ya 100 naandika ni 1000. Hiyo mimi siwezi fanya na sitaki. Na kwa hivyo wewe ita commissioner tumwambie mambo. Ita commissioner tumwambie mambo. Na hii, yeye commissioner. Akambu ndio commissioner. Oh, wewe ndio commissioner. Oh, pole. Oh, asante sana kijana. Nimeona wewe sio mwizi. Nimeona wewe sio mkora. Mohamed Godana, huyu kijana nimeona ni kidole, sio mtu mkora. Kijana, hiyo kazi nimekupatia. Nataka kila kitu iwe decorated. Mambo irembeshwe kabisa. Mambo iwe mzuri. Dekora. Hey, unaona jamaa wetu? Na jamaa wetu alikuwa anajua ni commissioner, lakini alijua commissioner anamuingiza box. Yesha. Sasa akajifanya ati wenyewe ni muaminifu. Na usichoke sawa plan yake. Ruto anakuwa amepatiwa kibarua cha kurembesha hapa basi bila shaka pale ile doa. Kazi yake ni kuharibu doa isifanyike. Sasa wazazi wake hapa basi bila shaka pale Ardhi walikuingilia pamoja na Ardhi mwenyewe. Ndio Ardhi ni mwana PC. Jamaa itoka kwa surprise. Wewe. Ni siku ya mkutano wa kwanza kabla doa yenyewe ijafanywa. Babake Ardhi anajulikana kama vile Crazy Robert. Santa sana. Maridadi. Akil. Pose kibisha. Kika hai. Naam hai Ramraj. Wedding planner. Namaste chacha. Shadi. Kambua ndiyo hiyo. Huyu ndiyo anataharicha na kurembesha hapa basi. Doa. Shadi. Kambua na nana na nani anawa yule demu mrembo na mna hiyo. Doak. Hai. Ni huyu Ardhi. Like ya. Kau mekausha tumbo sana. Hey. Dorsi. Kama mekausha tumbo si vitu zingine zimekauka zaidi. Ya pana hii ni doa bana ni joke joke tu. Kiuncha cha. Wanacheka wana habari huyu mtu amekuja kuharibu doa. Haya aisuru. Sampurna Anand Swami ji ne dulhe raja ki kundli mein major defect detect kiya hai. Body ke defect ke liye medicine hoti hai. Kundli ke defect ke liye kya karu? Samadhan hai water. General water ya mineral water? Murk balak. General mineral nahin. Ish. Ya, ikasemekana kumeretwa nabii ambaye ataweza kubariki hii doa. Mikale. Kumeretwa nabii. No. Kazi ya huyu nabii ni kubariki hii doa. East. Kwa hivyo ati amekuja na maji matakatifu. Haya maji matakatifu yanafaa kuwekwa hadi siku ya doa. Mika. Crazy Robert anadai hiyo ni upuzi. Mecha. Nabu hapana. Chika. Hii ni vitu zinafanyikaga. Mijayi. Hii Mijayi. Maji metoroa bari sana lazima ipatianwe. Maduku. Kwa hivyo bwana harusi apatiwe ile maji. Bwana harusi apatiwe ile maji. Na kambui maji kimwagika ni kuoneshana hii doa haitaifanyika. Kwa hivyo maji lazima ichungwe. Bwana nadhani naye na ujiga wake akaamua sasa ni kwenda kumsalimia yule nabii. Eh, kwenda kumsalimia akagoga maji. Maji ikamwagika cheki. Eh, hii ni maji huyu. Doa lazima ifanyike. Bwana nabii mafia maji ikamwagika. Na commissioner ako hapa. Guys, sorry. Bwana nadhani
Acha kijana. Okay, pole pole. Maji kumwagika yenyewe inaonekana kama harusi itafanyika lakini itafanyika tu. So manzi apatiwe pia maji yake. Aile kupatiwa maji pia akamwaga Brahmanathan. Brahmanathan. Eh? Mriki tarame. Wewe. Haya, sawa sawa. Hatimaye sasa naye mamake Janaki alikuja kuletwa kwa mamake jamaa wetu Ramarao. Ili waweze kuonyeshwa kwamba na kweti Ramarao na mamake wao ndio watakuja kuandaa hapa basi urembo wa ile harusi, kurembesha, kuleta maua na kadhalika. Mama situibe huyu msichana si mrembo sana. Eh? Eh? Sasa ni jokes tu nilikuwa na joke. Unajua ni harusi lazima watu wacheke. Lakini sio joke si. Jamaa wetu wako serious. Sasa alikuja akachukua manzi. Nero huyu ni bibi harusi mtu ambaye harusi inapangwa. Wacha wafike. Awoi! Woi! Yale ya modo wene. Nini? Bibi harusi unamshika namna hiyo akamwambia sikiza. Sisi tuko hapa kuharibu harusi. Sio kutengeneza. Sasa tuko hapa kuharibu harusi. Huu ni mtu wa maini. Hakuna kitu hawajashikana. Sasa huyu anadhani ati Uncle David ajui. Wewe unajaribu kudanganya nani? Mimi najua kila kitu. Wewe. Okay, naona venye unaendelea na plan eh. Sasa baka amepatiwa kazi eh. Naona venye unaendelea na plan. Naona venye unaendelea. Aya. Baka huyu anajua, si ndio hata huyu anajua ni mmoja wetu. Kidogo hivi. Makazi ni wakakuja. Tafadhali hakuna kitu bai inaendelea. Acha kushida ukiniambia mimi najua kila kitu. Harusi ni kuharibu. Sasa baka anajua ni kuharibu harusi ndio. Karibu kila mtu anajua. Watu wanajua. Mamake Janaki akakuja. Sasa unajua mission yetu. Sasa mamake Janaki hajui. Huyu naye anafikiria kila mtu anajua. Akaanza kumwambia, "Sasa si unajua? Ati mnataka kusema nini?" Yani venye tunasema yani kuna mambo inaendelea yani tunasema hii harusi tunaharibu. Yani huyu hajui kuharibu na kutengeneza ni wale watu hawakusoma. Wewe ni kutengeneza tunatengeneza harusi ya kuharibu. Ni gashido ati mnaharibu. Okay twende tukachague vitu. Wewe ngobe unataka kuharibu maneno yote? Sasa mimi nimedhani kila mtu anajua juu kila mtu mwenye anakuja hapa anasema anajua, mwingine anakuja anajua. Mimi nimedhani kila mtu anajua. Eh? Mimi dhani kila mtu anajua juu kila mtu anasema anajua. Aya. Alikuja akapigia hapa basi ACP Assistant Police Commissioner mawashiriano. Mwanzo ACP ni rafiki yake. Akamwambia venye ambavyo amepanga. Unaona? Sasa tena kutokea hapa wakapata tena Brahmanathan. Anapewa msomo. Kis charge mein? Second class ke bacche par hum kya murder case chalayenge? Nalaik ho tum? Chik! Maa! Bhaiya! Oi wachana yetu. Unasema ni wachana na ngobe kama hii ni ngobe ama ni mtu sasa. Unatumiaga akili ama unatumiaga kamasi? Eh? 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 Osi yasi mzimu wa station ya polisi. Anaenda kushika kijana wa miaka 5 atena muandikia raping. Eh? Nino deyo rage sasa woye juu ya ile msomo anapatiwa mbele ya mtoto wake. Wakona ujamaa atajua. Alikuja akajifungia. Akajifungia stare kama hiyo. Akakunywa kamnyweso. Akajisukumia kamnyweso mbaya mbovu. Kisha akaangalia akaona picha ya commissioner. Akaanza kumtusi. Mimi naweza taka siku moja nipate tu nafasi ya kukutusi wewe. Eh? Unanitusi kini kama mimi sio mtoto nilizaliwa na mama yake. Eh? Unai kama mimi ni mtu. Sasa mimi ni maisha gani sasa? Naweza taka hata kama ni kwa ndoto tu niwe tu ninaota nikikutusi juu ile mateso umenipatia umenifanyia mateso mbaya sana. Hata siku hata moja naotaka tu kini. Naweza taka tu siku moja niote. Digo. Wakaona huyu jamaa tunaweza mtumia kuharibu hii doa. Bas. Wakati makuwa amelala, cheki. Wakaona huyu ule jamaa kilala amelala. Wakamuamsha. Kuamka? Wakakuja hapa. Wakakuja na kimachini fulani. Wanataka kumtumia vibaya sasa katika plani ya kuharibu hii doa. Imagine sasa ni wao wanamzubaisha. Imagine unajua bana imetengenezwa kule United States of America. Nini mnafanya? Akamwambia hii ni machini imetengenezwa United States of America. Hii machini ni ya kutoa stress. Na hii machini ni ya kuota. Kama kuna kitu inakusumbua unaingia kwa ndoto, unaota, hiyo kitu kuwe mewacha kukusumbua. Hii ndio ile machini mzuri sana. Ya ndoto. Lazima uote kitu mzuri kuwa kwa hii machini. Na unafanya venye unataka kuwa kwa hiyo ndoto. Ndoto, sindio? Ukiingia kwa hii machini,
Watu wengi sana wamekuwa kitu ambayo inakusumbua. For example, unaotaka kuwa ukiendesha ndege. Ukiingia kwa hii machine, utaota ukiendesha ndege na utakaa kwa ndege. Mpaka wakati utatoka kwa ndoto. Kopi. Kama unakuwa umemiss kadem fulani, ukiingia kwa hii machine, utaota kuwa nao kadem. Na utaishi nako na katakupenda. Kama kuna mtu unataka kutusi, ukiingia kwa hii machine, utakuwa unamtusi na hakuna kitu atafanya. Kwa sababu ni ndoto ya kutengeneza na kumaliza stress. Guy! Yani naweza sema sasa naweza kaa kwa hii machine, si ndio? Bavarai. Mimi naweza taka kuota nikimtusi huyu commissioner. Nikiongea venye nataka, akaambua basi. Ingia kwa hii machine. Ukiingia kwa hii machine, wewe utafanya venye utataka. Kama huyu commissioner unamtusi venye unataka, mbora usiaiambia mtu uko kwa ndoto. Huh? Usiaiambia mtu uko kwa ndoto. Jo kiambia mtu uko kwa ndoto utakufa. Sasa ile kitu iko ndio ingie kwa hii machine, uanze kuota. Wewe ukianza kuota ujue uko kwa ndoto. Mtu hata kama unamogopa damna gani unamtusi. Eh, ukitaka kuamka utaimba tu yako kawimbo. Uamke kwa hiyo ndoto. Chalo, please. Okay chacha. Bas. Asante sana. Ingia. Save jane. Save jane kwa hiyo ndoto. Concentrate. Concentrate. Relax. Relax. Na ujue hata ukiamka utakuwa kwa ndoto. Unless wimbe yako kawimbo, hawezi yamuka. Jamaa kadozi, wakamuleta kwa usingizi. Na wamemwambia hata akiamuka, ajue ako kwa ndoto. Ajue maisha ni ndoto sasa. Haya, tutoke upande wa mtu wa ndoto. Mon, raat bhar daru piyega, din bhar bhaiya ki gali khayega. Sasa, aliamuka. Kuamuka, ya najua ako kwa ndoto. Bas. Ki galti hai kya? Hii ni ndoto. Sasa maisha yangu ni ndoto sasa. Maisha yangu ni ndoto. Ili wamzubaisha kabisa, kuamka tu hivi, wametengeneza kanyumba fulani, wameweka tu ndege, wameweka tu maua, tumeangaza. Wewe. Wanataka Bramanadhani aamini kabisa kabisa ako kwa ndoto. Kisha anakuja kama ma Superman, kama ma Spider-Man, kama ma Crow. Wewe. Kama ma robot. Na ni jamaa wetu Ramarao na wale mabeshte wake sasa. Swagatam, so swagatam. Swagatam, mfalme wa ndoto. Mfalme wa ndoto. Sisi tu ndio tuko na uwezo wa kuingia kwa ndoto yako. Kuingia niko kwa ndoto? Aha, mimi ndiye Mungu wa ndoto. Mimi ndiye Mungu wa ndoto. Okay. Nataka sasa ujue uko kwa ndoto. Na ujue sasa ni kuota naota. Hawa watu unaona hapa ndio tu wanaweza ingia kwa ndoto yako. Sasa ni wakati wako wa kufanya chenye ambacho unataka. Kai, ninaitwa na commissioner. Ananiita. Unasikia sauti yake? Wewe usijali kwa ndoto. Sasa leo unaweza muongelesha venye unataka juu ukiwa kwa ndoto. This is your world, wewe ndio mfalme. Unafanya venye unataka. Unapata chenye unataka. Juu ipi hapa ni kwa ndoto. You are the king of your world. You are in the dream. You can say whatever you want. Kwa hivyo niko kwa ndoto eh bas. Sasa akajua kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto wewe ni mfalme. Kae nini? Alikuja sasa kuwa mejaza. Ukua kwa ndoto wewe ni mfalme. Kwa nini umecharewa? Nero isiyo ndoto ni ukweli. Nogo! Nini? Nikicharewa kwa nini umecharewa? Oh! No! Naambia nani? Oh, body language dekho. Badal gaya. Teri wajah se. Where are you? Bhoot lagne par kichal. Nani unaambia namna hiyo? Unadhani sasa ni wakati una shida gani tasa? Sasa mimi ndio mfalme huku. Mimi nasema chenye nataka, naona chenye nataka, napiga mtu mwenye nataka. Nilikugonga vibaya na nikuwa hapa kwa ufalme, mimi ni superhero. Ni gogo the goanage goanage. Na kugonga vibaya sana. Nasikia. Mimi kani wewe. Kwani unaongea? Fumia. Hey, nini? Unga. Jaribu uone. Erwa yeye anaamini yako kwa ndoto. Anaamini yako kwa ndoto. Hawa memzubaisha, anaamini yako kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto watu we ni king. Hakuna mtu anaweza kupiga we. Unaweza piga hata watu 100. Sasa wale mchukua mbio mbio. Wabi wabi. Hata hujamtusi. Venya na kutusigi. Utaki muitite guruwe. Dumuite guruwe. Hujamuita nguruwe.
Nimemtusi sana. Hujamuita nguruwe. Bas sale. Nguruwe! Nguruwe na Commissioner anatoka na wazimu sasa. Commissioner anatoka na wazimu. Kisha kamuondoa. Wewe nini bana huyo mtu? Mimi mtu dalla gaba hiyo. Kwa nini amegeuka namna hiyo? Ai, kwa nini hamjui? This is called sacramental diocesis. Sacramental diocesis ni inaletagwa na stress. Ukua na kitu imekusumbua sana, inakusumbua, inakuharibu akili. So, lazima atakuwa hivyo kitu siku 10 hivi. Sasa juu ya venye ambavyo umekuwa ukimsomea namna hii, ndio imeingia, akawa na hiyo. Alafu bado inakuwa na ile mental OO, mental barakantos. Mental barakasis, nao inaezarete, agudhulilia do oru mono ginya makues. So, lazima mumvumilie. Kamuambia nyewe commissioner, we ndio umekuwa ukipigia watu makerere. Na in fact huyo ni mtu mmoja amegonjeka namna hiyo. Watu wengine wote hapa wanaweza gonjeka namna hiyo. So lazima uache kuwa ukisomea watu namna ujaribu kuwa mzuri. Wabe nitakuwa mzuri. Watu wakaanza kufurahia. Hey, wewe siwezi taka watu wote wagonjeke hiyo ugonjwa. Juu kama huyo ni mtu mmoja amegonjeka cheki venye yako. Wewe okay, inakaa unajua hii mambo. Jaribu kumuongelesha. Okay, nitaongea na yeye, nitaongea na yeye. Ya, hii ndoto ni poa. Ujui sasa tuko kwa ndoto sawa. Hey! Ye batao Ram, meri jagne ke baad. I hope nikiamuka hata kumbuka. Hawezi kumbuka. Sasa si hii ni ndoto. Umemtusi kwa ndoto. Kwa hivyo ni kuoneshana, yani hii ni ndoto tu, yani hawezi ati ukiamuka akumbuke. Aifika kia? Loi sai wewe ndiye mfalme huku. Wewe ndio king. Mbona nyewe huyu jamaa amekuwa akinitusi sana? Kaambua ndio, lakini sasa hapa ni kwa ndoto. Tukua kwa ndoto, wewe unafanya chochote chenye unataka. Tapam, unapata chochote chenye unaweza taka. Wewe ni stero. Ukua kwa ndoto, wewe ni stero, wewe ni superhero. Yeah. Unaweza fanya kila kitu. Je, sahabi, goja utaona, hata huyu adhi ataona. Situation is mimi sasa ndiye king. Kaambua wewe ndio king wa maisha yako saa hii kwa hii ndoto. Life. Na usiiambia mtu kuwa ni kuota unaota. Juu ukiambia mtu ni kuota unaota utakufa. Hutatoka kwa ndoto, utakufia kwa ndoto. Yes, I'm Batcha, White Youngshu. Na kuanzia leo hii, wewe sasa utakuwa unajiita wewe ndiye Batcha. Edwa Batcha ni jina ambalo magaidi wanamuitaga jamaa wetu Ramarao. Gato mireja sao jaiga. Sasa wakati sherehe ya harusi inaendelea kuandaliwa, yeye anakuja tu na kamnyweso. Yeye anaamini kwa ndoto, na kwa hivyo anafaa kuharibu vivyo vyenye anaweza haribu. Mnaniangalia aje kama nimejikunia? Sasa hiyo commissioner yako hapa. Pratok. Ramadan. Ke! Nini? Unaita nani? Ni nini? Akona umomonyoko wa ubongo. Msijari. Sasa hiyo adhi na babake Crazy Robert wako hapa. Ene? Oh! Umomonyoko wa ubongo ni nani? Eh? Unataka niharibu huku? Msijari, ni wazimu. Stand. Wazimu no. Eh? Pira wewe ndio wazimu. Kwa damu ya meza igoro. Eh? Nikunie. Ninyambia hii chakula yote. Naamka dega baba jika tu. Munaniambia, we tafadhali, jaribu kuongea na huyu mtu. Unajua wewe ndio unamweza, tafadhali ongea na yeye tu. We, kuja tuende. Buralaga, kuja tuende. Ke nini? Kuja tuende. Si unajua, ni wewe hiyo kisa. Na mashiri ya mono, mufikirie sana venye tutakaa na nyinyi huku. Hata isi huku ni kuhama mtahama. कुछ करेंगे ये इंफॉर्मेशन आई है अगर ऐसा है तो बादशाह हमारे चंगुल से दूर नहीं बादशाह तुम्हारे सामने बैठा है बादशाह को आपा हेलो बादशाह सासा ने रामराव सासा वे मदंगाया ब्रह्मरदान नसेमे एंडिये बादशाह वो नसेमा आती सासा गई दिम कुबुआ को आपा मैं हूँ बादशाह मिमी डिये बादशाह और खत्म करते हैं न मगा इदी वाते वन्या ता कुजा उकुवाताओ न वन्या ने तो वफन्या उयो ने मुंदा वाजिमु एलो उयो ने कमिशनर वा पुलिस उयो ने पुलिस कमिशनर न को इवियो आपा बस वना बोंगा Nona, huyu ndiye police commissioner na kwa hivyo anaendelea hapa basi pressure kapara kubonga na kujadiliana. Chris Robert naye ndiye huyu. Chris Robert wakuwa na adhi. Hawajaijua hapa basi eti huyu jamaa mwenye kwa hapa ndiye Ramarao. Mwenye wanasingizia atarifanya mauaji. Nataka ushike na uelewa hiyo mtazamaji. Mwanzo hawajawaiona sura yake. Adhi na Chris Robert hawajawaiona sura ya Ramarao ambao wanamuita Badsha. Unaona? Mwanzo hata adhi aliambiwa tu kuna mtu anafaa kusingizia kwa jina la Badsha, yani Ramarao. Kwa hiyo akamsingizia tu bila hata kujua sura yake. Lakini jamaa wetu wako hapa na nia yake ni kuzuia hii doa na ku make sure
hapa basi magaidi wote wameisha. Hiyo ndio nia yake. Ala, sasa walikuja kumuita Brahmanathan. Wakaambia Brahmanathan atakovaa uniform na uende useme unajua kuna pahali fulani kuna mkutano wa magaidi. Na akakuja akasema hivyo. Mimi kama OCS najua kuna pahali magaidi wamekuja kufanya mkutano. Na nawaambia ikifika kesho jioni nitakuwa nimeua hawa magaidi wote na nitaleta mmoja wao kama for example. Hakuna ugaidi tunataka hapa. Police commissioner akasema hapana, huyu mtu hata kama ni wazimu hawezi akaita press aanze kuongea mambo kama hayo. Lakini ile hiyo yote aliambiwa aseme na nani? Madera. Na jamaa wetu. Na ni kweli kulikuwa na mkutano majangri. Sababu magaidi walikuwa nakuja kufanya mkutano wa raisi. Cheki maneno. Delhi, Hyderabad na Kolkata mein ek hi samay mein ye blast hona chahiye. Kal puri duniya mein sare TV channels par yahi breaking news honi chahiye. Kini punde si punde shasha. Brahmanathan akakuingilia. Brahmanathan. Rue Brahmanathan anaamini yako kwa ndoto. Kwa hivyo anaamini yeye ni stero. Naam sunte hi bade bade aap. Meme naitwa Balsha. Rue alidanganywa ajitage Balsha kwa hii ndoto. Meme naitagwa Balsha. Anajua nyinyi wote ni magaidi. Na nimekuja kukomesha ugaidi. Sana. Leo mtakipata cha mtamakuni. Leo nawagonga kama darama za haleluya. Mimi ni superhero. I am the king in my world. Na hakuna mtu anaweza kunipepeta. Goja mtaona venye nitawafanyia. Goja muone venye nitawafanyia. Ai, sasa wanashindwa. Mtu ameongea sana na hakuna kitu amefanya. Baba ke pesa ki daru pe. Umeongea risali zima na hakuna kitu umefanya. Utafanya nini? Yana nini? Kwani wewe ni nani? Ngoja nikuonyeshe. Hawa watu na watandika, alafu isemekane ni wewe uliwatandika. Sawa. Wewe pumzika. Ukiwa kwa ndoto unafaa kupumzika. Haya, sawa sawa. Sasa jamaa wetu akakuingilia. Ramarao. Nia yake ni kukomesha hawa majangili wote. Niro wako na nia kuja kulipua sehemu tofauti tofauti. Aliwaanza sasa. Aliwaanza. Cheki maneno. Jamaa wetu aliwaanza. Cheki. Kwa andari ya shasha. Walalalalalala. Huyo akaanza kujificha. Toka. Chukua. Why? Bila kuwahurumia na bila kucheka na wao. Jaribu kupiga risasi. Wapi? Piga mwenzake marisasi mbaya mbovu. Kisha na wewe. Akaona sura yake. Ukiona sura yangu Vavarai, lazima ufe. Badsha. Wanamuita Badsha. Toka. Bila huruma. Bila kuhurumiwa nani? Bila ya kuhurumiwa. Kisha mwingine ndiye huyo. Wengine. Wa. Ai. Ramalao. Amsake bila Kenyatta unaenda wapi kwenda kuanguka? Gonga chini mbaya mbovu. Karash. Ha, bolo Ram. Sir, mene sara RDX. Ya. Magaidi nimeweza habasi kuwavamia. Na najua sasa kiongozi wao yani Sadhubai lazima atafika upande wa India baada ya kile kitendo. Sasa police commissioner aliita mkutano wakuwa na ardhi. Wakaanza kudai kuna ripoti imetolewa na OCS fulani. Nataka mjue hiyo ripoti ni ya uongo na huyo OCS hakuna kitu anaweza fanya. Punde sipunde akakuja na gaidi moja. Mudu nani? Brahmanathan shasha. Na ripoti ya maripota waandishi wa habari amewatuma kwenye ambako ameweza kuangamiza wara magaidi wengine. Morning everybody. Habari za nyenye wote. Sungi. Huyo ni moja kati ya magaidi wenye nilisema nitakamata na niweke. Toa sura wewe. Mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Sawa sawa? Sasa commissioner. Mimi ni mtu ambaye nasema kuna magaidi na nasema nitawaua na nawaua na naleta moja kwa kama for example. Sawa sawa? Magaidi wale wengine wote nataka kuwaambia hivi. Mujue your days are short listed. Yaani ni kumaanisha nyinyi wote ikiwemo Baka Sadhubai, siku yenu ya kukufa imefika.
Mutahua wana Brahma na Dhan. Na mimi ni hatari. Mimi ni ogopa. Mimi ni mnoma. Mimi ni hatari kubwa. Mabas kya kharka hai sir. Hei favara hii umiogopewa. Hii ndoto ni tamu sana. Hii ndoto ni tamu. Ok negele herwa modu odia leu. He? Ni nini? We bana. Stero na leti hawa ka dem. Lazima ni letewe dem. Na ni kanyanyue vizuri. Hii ndoto mimi di mfarme. Nikisema kitu inatadeka. Sasa nataka kadem. Nimepiga magaidi, nimekuwa kwa press. Sasa kwa hii doto chenye nimebakisha tu ni kadem. Akaambua sasa sheria ya doto uwezi kulia mudu jutaharibu kitanda. Lakini unaweza ona dem na macho. Sasa akaletwa hapa ajionee madem na macho, lakini ati hawezi akakulia mudu. Brahmana man bado anaamini eti yako kwa ndoto chisha. Sasa jamu wetu alikuja kumleta pale kama hapa, atakuja kujionea tu dem. Oye, unaonaje? Oyo oyo, asante sana.